Nilikuwa na ziara, nilikuwa nazunguka nadhani wote mna taarifa. Maana mmekuwa mkiona kwenye mtandao na kusikia kwenye matangazo ya kanisa. Nilikuwa na muda wa kuwa na muda wa kusoma neno, nilikuwa na mfululizo wa kusoma maandiko. Na wakati naomba nilipata ufunuo mkubwa sana wa kumuona mtu. Huyu ndiye alisababisha nikapata huu ufunuo ambao nimewaletea leo. Nilimuona mtu akiwa amegawanyika kwenye maono. Nilimuona mtu yuko sehemu kama mbili. Sehemu moja ni nzuri sana, kuna maua na anaonekana na afya na tabasamu, anacheka, yuko sehemu safi. Alafu mtu huyo nikana muona sehemu nyingine chafu, ina takataka, ina viumbe wa ajabu, anazomewa, analia. Lakini hao watu wanafanana, tofauti yao au tofauti zao ni maeneo walioko, na tofauti zao ni hali wanazozipitia, lakini sura ni moja. Alafu nikasikia sauti inaniambia, unamuonaje huyo mtu? Nikauliza, yupi? Sauti ikaniambia ni mtu mmoja. Lakini wakati naendelea na maono na mazungumzo, nikaja kubaini na kutarabaishwa, yule mtu niliyemuona kwanza ni yule aliyekuwa katika hali nzuri. Sauti ikaniambia ndivyo watu wengi ambavyo walivyo, wanavyoonekana kwanza, neno kwanza maana yake katika hali hii iliyo karibu, unavyomweza kumuona physical, neno kwanza maana yake physically wako sawa, ila kuna mtu mwingine huwa yuko sehemu anataabika, na mtu huyo ni huyo huyo. Hapa ndo kiini cha semina yangu leo, ya kwamba nimefunuliwa watu ambao wana uwezo wa kuweko eneo moja katika hali inayopendeza, lakini katika hali halisi wako sehemu nyingine inayofanya wateseke. Narudia, nimefunuliwa hivi, watu wako eneo ambao unaweza kuwaona wanapendeza, lakini utu wao na hali zao ziko sehemu nyingine wanakoteseka. Na nikauliza, nikamwambia mtu halisi ni yupi? Sauti ikaniambia huyu mtu uliyemuona kwanza anacheka ni fake, na yule anayelia kule ni ndio halisi. Ndugu zangu, hii kanifikirisha mpaka nikakumbuka hali ambavyo kuenda na nyie mnazifahamu. Uliwahi kusikia labda watu wakisema misukule? Misukule nimekuja kugundua katika ufunuo huu, watu misukule wanaoidhani hao kuomba kuepuka nayo wala sio shida kubwa sana ya misukule. Ila kuna misukule ambayo haionekani kabisa. Kabla sijakueleza, mimi huwa nikipata ufunuo, ufunuo wote utakaopata, usiupate ufunuo afu au naandiko la kusimama nalo. Ukilikosa huo sio ufunuo, awe ni mauzauza. Ni nini? So ufunuo wote lazima nipate andiko lake. Wakorintho wa pili. Kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Now, Biblia Kiswahili inaongea utu wetu wa ndani na utu wetu wa nje. Lakini hebu tuangalie version mojawapo inayosema, therefore we do not lose heart, even though our outward man is perishing, yet the inward man is being renewed day by day. So there is inward man, our inside man, and there is outward man. So kwa Kiswahili aliye tafsiri itakiwa tusafsirie mtu wa nje, sio utu. So kuna makosa ya tafsiri ya Kiswahili hapo. So Biblia Kiswahili itakiwa iseme mtu wa nje na mtu wa ndani. Lakini Biblia inasema ijapokuwa mtu wa nje anaweza kuonekana amechakaa, lakini mtu wa ndani anafanya nini? Upya. Sasa ni nani aliye muhimu pale? Wa ndani. Mtu wa ndani anatakiwa awe pure. Mtu wa ndani anatakiwa kuwa renewed. Mtu wa ndani anatakiwa aonekane na shine. Kinyume na mafunuo niliyoona, yule mtu wa nje alikuja na ng'aa. Yule mtu wa ndani kaona analia kule. Na neno ndani ndio maana nilimuona mbali. Hii inaonyesha mwanadamu yuko maeneo mawili. Huyu mtu wa nje anawezekana kadharaulika, anawezekana usimdhanie, lakini kama mtu wa ndani yuko pure, siku moja, mbili, miezi miwili ijayo, hata mtu wa nje utaona nang'aa. Ila kinyume chake, mtu wa nje kama nang'aa afu mtu wa ndani amechakaa, huku kung'aa kwa nje ni kwa muda, ni temporal, kwa sababu kiini ni ndani, sio nje. Niwape mfano, gari
gari lolote lililopakwa rangi nzuri linang'aa, ukapeka ukapaka rangi nzuri sana, wakati injini imekufa, hili gari haliwezi kuendelea kuitwa gari baadaye. Hila injini iliyo nzima alafu bodi imechakaa, bado hili ni gari. Nasema injini nzima na yenye bodi iliyochakaa, bado hili ni gari, kwa sababu tunaweza kutoa bodi na kuweka bodi jingine. Ila kuwa na nyumba nzuri nje yenye rangi kia mtu anaitaka, huku imeanza kubunguliwa kwa ndani na mchwa, una nyumba. Ila kuwa na nyumba imara lakini yenye rangi iliyochakaa, bado una nyumba kwa sababu unaweza kuweka rangi nyingine. Lengo la semina hii ni kuhakikisha ule utu ambao shetani anauchezea kule ndani. Nimerudi huku, mmeanza kuelewa hapa. Ule utu ambao shetani anauchezea kule ndani, ambao ameuiba na kupeka kwenye vichaka, tukiutengeneza huo, hata huku nje madeni yanaondoka, shida zinaondoka, balaa na mikosi inaondoka. Tunaanza na wapi? Piga kelele ina maana. Sasa katika jamii zetu kuna watu wanasema wanajua kuna kitu kinaitwa misukule. Misukule hii mimi sitaizungumzia, ila nitakuonyesha kuna kitu kingine zaidi ya misukule mnayojua. Kwa sababu katika asili ya kawaida, I don't know ni neno ni la kabila gani, sijui. Nilikuwa najaribu kuulizia mtu mmoja akaniambia ni la Kisukuma, sina uhakika. Lakini ninachokijua ni neno la kienyeji ambalo limetokana na lugha za kienyeji, misukule au msukule. Ni hali ambayo mtu anakufa na watu wanalia na anazikwa, lakini kumbe kuna mazingara yamefanyika pale. Wengine wanasema wanazika mgomba, wengine wanasema mnaweza kuzika mbwa, wengine wanasema mnazika mti. Lakini mtu halisi amefichwa sehemu kwenye viumba, kwenye mapori, kwenye vichaka, kwenye mashamba, na anafanya kazi fulani kwa maelekezo ya kiganga. Na tumesikia baadhi ya story kwamba wengine wanatokeaga wanaonekana baadaye. Akiulizwa ndio anaeleza kwamba mimi nimefichwa, tulifichwa, tukawa tunafanya kazi. Baadaye kuna wengine wao wanawachoka, wanawaachia. Wengine wanawakataga ulimi kwa mjibu wa habari zilivyo. Hii ndio aina ya misukule watu tunaoijua. Lakini kuna aina nyingine ambayo ni mbaya zaidi. Msukule wa kwanza ni msukule ambao unatoweka kwa nje, hauonekani. Hauoni. Huyo mtu haonekani na inahesabika hayuko, lakini kumbe yupo ameficho. Lakini kuna aina ya pili ambayo ndio nimefunuliwa mimi. Nikuletee na nikufundishe. Are you ready? Are you ready? Mnajua kinachoendelea hapa? Sikuta kuna ngeni misukule tayari. Aina ya kwanza ni ile hali ya mtu kutoweka, aonekani nje, usisahau neno nje. Aonekani nje, anafichwa sehemu ndani. Lakini aina ya pili ni anakuwepo nje. Ndio hili nilionyeshwa. Apotei, watu wamlili. Hakuna anayemlilia, yuko. Lakini hali halisi ya utu wake au mtu wake wa ndani hayupo. Ile ya kwanza anatoweka. Mnamuona amelala hapo. Mnamlilia. Mnaweka matanga, mnafanya na 40 na urithi una, kama ni baba ameacha mali, urithi unatoka. Lakini kafichwa kimazingara, na hii haitufanye tuamini au tusiamini. Katika jamii yetu sisi ni Afrika, mnayajua ya mambo yapo. Kwamba mtu analiliwa, wanalia, lakini kilicholala pale, akija mtu mwingine anamwambia, "Mbona hamna mtu pale? Mbona mgomba ule?" Hii ni kumtoesha haonekani. Lakini hii ya pili ni mbaya zaidi. Ya pili ni mbaya. Ya pili ni yupo, anaonekana, anakula, anaoa, anaolewa, anaajiriwa, unasalimiana naye, anaimba kwaya, anakuuzia vitu, lakini kihalisia hayupo. Hii ni mbaya zaidi. Unamchumbia, unamfundisha darasani, hayuko. Ile ya kwanza kila mtu anaanza kujua at least kwamba jinsi alivyoondoka tunahisi kama kachukuliwa huyu. Hii ni ngumu, hii nitakayofundisha sasa hivi. Ndio maana naita ni ufunuo. Ilikuja kwa ufunuo na mimi nataka kumfunulia kila mmoja anayenisikia hapa sasa. Nione mkono wako, uko tayari kwa ufunuo? Uko tayari kwa ufunuo sikusikii? So umeona ya kwanza mtu anatoweka kwenye macho ya binadamu, lakini anakuepo amefichwa. Ya pili anakuepo, lakini yule wa ndani katoka. Ndio maana nionyesha wale maono, mmoja yuko nje anacheka, anafurahi. Na mimi nikamwona, jamaa yuko vizuri, nikamwona mwingine mbali analia.
lakini wote wanafanana. Sasa mwishoni mwa somo hili unisikize kwa makini. Nitakupa dalili za watu ambao au hali ambazo zinaonyesha mtu anaweza kuwa ameshachukuliwa au ameanza kuchukuliwa na bado tunamuona. Nadhani kujengea msingi wa hili somo. Dalili nitakazokupa baadaye ni either mtu wanaanza kumchukua. Kuna wengine hawajachukuliwa ila ndo wanaanza kuondoka. Au walishaondoka miaka 4 iliyopita. Katika Mungu roho washajua, yani wema zishako tayari. Sasa nikupe msingi wa maandiko ili usibeze katika haya nitakayotaja, ubeze katika Biblia. Isaya 42:18 mpaka 22. Naomba usikize vizuri nitakapochambua mistari. Na wanafunzi leo kweli mndani? Na wanafunzi mndani mimi? Now, sikiliza enyi viziwi. Tazameni enyi vipofu. Wewe hujachanganyikiwa mpaka hapo? Nani asikilize? Nani aone? How? Naomba msikize vizuri sana. Hapa ndo kuna misukule sasa. Sikilizeni enyi viziwi. Tazameni enyi vipofu. Mpate kuona. Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu aliye kiziwi? Kama mjumbe wangu ni mtumaye. Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani, anajiona yuko sawa? Naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana. Unaona mambo mengi lakini huyatii moyoni. Masikio yake ya wazi lakini asikii. Yasemwe mtu ana amani. Why? Anaona kwa nje. Unamwona na masikio lakini mbingu na ulimwengu wa roho unasema asikii. Ana macho. Ukienda kwa daktari atakwambia una shida ya macho. Mbingu zinasema haoni. Kwa sababu hiyo Biblia inasema anadhani ana amani. Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake kuitukuza sheria na kuiadhimisha. Mungu anataka ampe haki yake. Imempendeza Mungu kumpa haki yake. Imempendeza Mungu kumpa sheria yake. Imempendeza Mungu kumpa neno lake. Imempendeza Mungu kumpa baraka. Imempendeza Mungu kumuinua. Lakini mstari unaofuata. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoae, wamekuwa mateka wala hapana semaye rudisha. Kwa nini? Biblia inasema nimetaka kuwapa haki lakini hawasikii. Nimetaka kuwapa haki lakini hawaoni. Biblia inatoa sababu kwa nini? Mungu ana conclude anasema hawapo japo nje wapo. Turudie andiko langu, rudi, nataka leo uelewe. Hii ni seminar. Tazameni enyi vipofu, mpate kuona. Mungu anasema jitahidi muone. Lakini mwisho nitakuja kuona sababu kwa nini hawaoni. Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu? Au aliye kiziwi kama mjumbe wangu ni mtumaye? Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani? Naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana. Unaona mambo mengi lakini huyatii moyoni. Masikio yake wazi lakini hasikii. Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake kuitukuza sheria na kuiadhimisha. Lakini neno lakini maana hapo inaita kwa Kiswahili tunasema kuna walakini hapo. Kuna walakini kwenye issues. Mungu kutaka kuleta haki yake, kuitukuza sheria yake kwa mtu asiyeona, kwa mtu asiyesikia. Kwa nini haoni? Mstari wa 22. Lakini watu hawa ambao nataka niwape haki yangu, nataka kuadhimisha sheria yangu, lakini watu hawa wameibiwa na kutekwa. Na maneno haya Mungu anamwambia Isaya. Isaya anashangaa, wameibiwa wapi hawa hapo? Watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, watu wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana okoae, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Ndio sababu hawasikii. Ndio sababu hawaoni. Imagine una roho kama hiyo, unaenda kutafuta madini. Imagine unachimba tu. Hauoni. Menyamaza. Sitaki kuita jina baya lakini menyamaza. Msinazimisha kuita jina baya upande huo. Itikieni au nitawaita. Menyamaza. Bora kidogo niwaite misu. Leo ndakuonyesha. Shetani kaacha makasha mengi nje. Lakini kuna watu wako gerezani. Kwa nje Isaya anaona watu. Oh, Mungu hao watu wapo, naambia nani hawapo? Hapo. Ndio maana unapowaambia hawasikii, masikio hayapo. Hayo unayoona ni feki. Ah, lakini niliwaonyesha, nilienda nikaonyesha, Mungu akasema hawajaona, hawajaona, hawajaona. Sio wenyewe. Na nikupa andiko jingine. Ufunuo 3:1. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sadi andika. Haya ndiyo anenaye yeye aliye na hizo roho 7 za Mungu na zile nyota 7. Nayajua matendo yako, na ya kuwa una jina la kuwa hai nawe umekufa.
Huyu ni Mungu anazungumza. Anamwambia Yohana, Mungu anaongea na mtume Yohana, anamwambia kuna anamwandikia malaika. Neno malaika pale usikuchanganye, ni malaika maana yake msimamizi au mjumbe ambaye alikuwa anasimamia kanisa la Sadi. Kwa malaika wa kanisa liloko Sadi, sio malaika kama angel, ni malaika kama apostolos. Nishawafundisha. Na kwa malaika wa kanisa liloko Sadi andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Huyu ni Yesu anaongea na Yohana. Haya ni maneno ya Yesu. Na ajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai na umekufa. Kwamba watu wote ulionao, wengine mnakisi, mnashia ugali meza moja. Mimi najua umekufa. Usisahau inward man, outward man. Mtu wa ndani, not utu, kama Biblia Kiswahili inavyosema. Sio utu wa ndani, mtu wa ndani na mtu wa nje. So shetani akisha capture mtu wa ndani, wa nje ni garasa, wa nje ni kasha, wa nje ni kama nini, kama nini maita nini, ni maski. So actually kuna zikuna watu wanatembea hapa wawili njiani, mtu na mpenzi wake amekashika kama iti, wanatembea wote. Analinga, anaposti, kumbe anatuposteka msukule. Leo mtajua vitu vingi. Na leo utamwombea mpenzi wako mbona. Nasema hivi, watu watakuwa hai kweli kweli. Ndio maana watu kumwelewa Yesu aliposema ni alikuja wawe na uzima kisha wawe nao tele. Alikuja kwa watu waliokufa wawe na uzima. Ndani Yesu Kristo tunafufuliwa. Na Yesu Kristo tunakuwa hai. Ndani Yesu tunapata uzima. Oh, na biza spatina, msukule. Timotheo pili, wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa ibilisi ambao hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake. Point yangu ni pale, wapate tena fahamu zao. Zilienda wapi? So hao watu ambao tunazungumza leo ni kwamba mojawapo ya kitu ambacho hakipo ni ufahamu wao. Aya, una mtoto huyu ambaye ufahamu wake haupo, unamlazimisha kumfundisha. Tena mbaya, unamfundisha sayansi. Umekomaa lazima ujue hesabu, utakaua. So watu wa mtu anza kuweka darasani, ukampa kiti kizuri cha mbele, front seat, mbele, haweka hapa, lakini hayupo. Piga viboko, taua mtoto wa watu. Kama wewe ni mwalimu kwa hapa, nisikize huyo mwalimu wa darasa 3C. Sio kila mtu unapiga tu. Ndio maana wanahitaji watoto waletwe kwa Yesu, waombewe. Kuna wengine hayupo. Alipozaliwa pale kwenye ile kliniki, kuna mtu alikuja akachukua. Una walikuachia kasha peke yake pale. Lakini watoto wako watarejea. Watoto wote watarejea. Haya ni maombi maalum, watarejea. Piga kelele, rejea. Na nitakueleza vitu vingi vya kichawi wanavyofanya. Are you ready kwenye seminar? Kuna mambo mengi wanafanya, utaanza kumshtukia mwanangu amechukuliwa. Ghafla anza kuomba, usikae, usimwangalie tu. Usimtafutie watu wataalamu wa nini wale wa? Wa saikolojia. You're wasting time. Hakuna mtaalamu wa saikolojia kurudisha ufahamu wa mwanao. Pia sema wapate tena fahamu zao. Oh, zilienda wapi? Pia sema ambao zilitekwa na nani? Na shetani. Mathayo, huyu ni Yesu mwenyewe anaongea. Ole wenu waandishi na mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yanaonekana kuwa mazuri, bali ya ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Kwa lugha nyingine Yesu anawaambia mlishakufa. Yesu anawaambia ninyi ni wafu na nihitaji mimi niwape uzima. Na wale mafarisayo ni wasomi. Karibia nagusa watu hapa. Wale mafarisayo ni wasomi, nishakufundisha maandiko ya mafarisayo hapa. Katika somo langu lile ambalo nilifundisha aina za wanafunzi wa Yesu. Unaweza kulipata YouTube kaangalia vizuri. Mafarisayo walikuwa ni wasomi. Mtu mpaka aitwa farisayo, mfarisayo ni level ya elimu. Sio kabila kama watu wanavyodhani. Sio kabila. Ni level ya elimu juu ya sheria. Mpaka unaitwa farisayo. Ndio maana Paulo anasema naliendelea mpaka nikawa farisayo. Farisayo ni level ya elimu. Yesu anawaambia ninyi wasomi, ninawafananisha na makaburi yenye chokaa, ndani kuna mifupa. Kwa lugha nyingine mlishakufa. Hiki cha nje mnachoweka perfume na kila kitu, kwangu mimi ni kaburi. Unajua kuona mtu akishasoma anafikia na kila kitu. Tuna misukule mingi kwa ofisini, mingine ni waziri, anasimama kutoa speech. Mbingu zinasema huyo maiti anafanya nini bungeni, lakini hatujui. Usomi haukufanywa binadamu. Mafarisayo walikuwa ni wasomi sana. Yesu anasema ninyi ni mifupa ya wafu. Ndio unapoenda kufananisha. Lugha nyepesi alikuwa anawazunguka, mmekufa. Maana mtu sio huyo. Mtu ni kile kile, kuna utu. Kuna ule utu wa ndani.
na utu wa ndani una vitu vifuatavyo ambavyo vinaibiwa. Andika. Hivi vitu vikiibiwa, mtu ndiye ameibiwa. Hey, ufahamu kama tulivyoona kwenye Timotheo. Kwa mfano vichaa wote mnaoona pale. Ndio maana kichaa anazakuwa yuko Kariakoo, anaongea habari za Mwanza. Kichaa anazakuwa na nguo nyeupe, akakwambia ni nyekundu. Ufahamu. So wanaiba ufahamu. Wanaopeleka sehemu. B. Wanaiba moyo. So wakiweza kuiba ufahamu wako, wakaiba na moyo. Na utunde taratibu. Nikufundishe kitu hapa. Yesu anasema mtu akinifungulia nitakaa wapi? Mtu akinifungulia nitakaa ndani yake. Yasema nitakuja, Yesu anasema nitakuja mimi Baba, Mwana na Roho takaa ndani yake. Kwa Yesu hayuko mbinguni kama watu wanavyohubiri. Yesu yuko ndani. Ndio maana Yesu akasema mtu asiwaambie ufalme wa Mungu utatokea mashariki au magharibi. Ufalme wa Mungu uko ndani ya mioyo yenu. So Yesu yuko ndani ya moyo. Mathayo 15:8. Watu hawa uniheshimu kwa midomo ila mioyo yao iko mbali nami. So akisema watu hawa wako mbali nami, hawa watu wako wapi? Hawako moyoni. Kuwa mbali na Yesu ni kuwa nje ya moyo, sababu Yesu yuko hapa. Sa tafsiri ya Yesu kuwa mbali na Yesu sio kuwa mbali na mbingu. Yesu yuko mbinguni kama mnavyodhani. Yesu akasema ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Mbinguni kuna makao ila Yesu yuko humu. Hawaelewi warokole. Wanataka kuambia Yesu yuko juu kwenye mawingu. Hayuko huko. Ulipompokea anakaa hapa. Sasa nasema watu hao uniheshimu kwa midomo lakini mioyo yao iko mbali na nini? Which means haiko hapa, mimi natakiwa kukaa hapa, hawapo. Tunakaa wapi sasa? So kuna kitu kinaibiwa ni moyo. Moyo ni soul kwa Kiingereza kizuri. A soul. Not spirit. Spirit ni kitu kingine. Na moyo unaozungumzwa hapa sio heart. Sio heart, ni moyo kama soul. Nafsi. Kwa lugha nzuri, nafsi. So unaweza kuibia ufahamu? Yaani mind. Aza kuibia soul, yani nafsi. Na Yesu anasema kabisa nafsi zao ziko mbali. Ila nafsi iko mbali lakini mtu yupo. Ila nafsi haipo. Imagine ndo mume wako. Namba 3, uwezo. Ability, I don't know niwekeje. Ule uwezo wa mtu una haupo. Tutaona baadaye kwenye mfano baadaye. Kwa mfano, ni tasa. Ukipimwa, unaambiwa nini? Kizazi kishafanyaje? Tunasema hana uwezo wa kupata. Unapimwa mwanaume anakuambia una low sperm count. Sitaki kueleza sana lakini mshaelewa. Una low sperm count. Uwezo wako wa kupata. So huyo mtu yupo kwa nje akivaa sio anasema is a gentleman but is not a man. I'm sorry to say that. Shetani anaiba akili, yani mind, anaiba soul, yani nafsi, anaiba uwezo. Anakuibia ule uwezo wa kufanya jambo. Ule uwezo kiibwa, tukikutana naye mlangoni, hatuwezi kujua, hatuwezi kujua. Nimekupa mfano tu ya mwanamke na mwanaume hapa. Hatuwezi kujua. As long as unakuona tena unaenda gym, we know you can perform, yani unaweza madini ndo manangu. Tunaangalia misu, tunaangalia paka sita, six paka zi. Sio six packs, mimi nazitaga six paka. Sababu hazina kitu. So tunajua mwanaume yuko sawa. Sijifahamu nisikie wanaume hapa. Sijifahamu nisikie hapa. Sijifahamu nisikie, sitoka nikaenda deep hapa. Itikieni tu ili niame niende kwingine. Wanaume wana shida eti yaishe baba, kwa nini? Tunaondoa misukule leo. Uwezo wako unarejea. Heshimago inarejea in Jesus. So sasa kutoa mifano sana tutaona baadaye. But shetani anaweza kuiba uwezo. So mtu akiibia uwezo, uwezo kujua ukikutana naye pale, ah, you wish to be like him. Lai tungejua. You wish to be like her. Lai tungejua. So huyo mtu hivi tukishatoka vitatu, huyo mtu Biblia Isaya anasema alishatekwa, yuko shimoni, yuko kwenye magereza. Mmoja wapo uwezo unachukuliwa Biblia saja, uwezo wa kusikia, uwezo wa kuona, uwezo wa kutambua. Nataka niende kwenye kipengele ambacho nataka niwafikishe wote. Maana kikufundisha hivi nikaachia hapa mtaelewa. Ni dalili za mtu aliyechukuliwa. Japo mtu huyo anaweza kuwa anaonekana. Hey, watu wa namna hiyo wanakumbwa na usingizi wa ghafla mzito unaomvamia mtu mara kwa mara. Usingizi ukoje? Sio usingizi kwa sababu umechoka. No. Sio usingizi kwa sababu ulikesha. Sio usingizi kwa sababu unaumwa, maybe umemeza dawa fulani. Lakini usingizi ni sehemu ya maisha yako. Alafu ni mzito, hauangalii mchana wala usiku. Hauangalii uko kwenye ndege au kwenye basi. Hauangalii umepanda bajaji kwenye mabonde. Usingizi wengine unawakumba wanakula. I'm telling you.
Watu hawa wanaonyesha hii dalili ni kubwa mno. Yaani mtu ni wakuwai mapema kwa sababu huwa ni kila anapokuwa kwenye usingizi huo anakuwa na wao. Kila mwanadamu amekuwa usingizi, lakini usingizi unaozungumza usio kawaida. Hauna sababu ya muhimu. Hakuchoka. Yaani ni pati ya maisha yake. Huyo mtu ni dalili ya kwamba anapofanya hivi hayuko. Ukitaka uje unachokueleza. Endapo wewe kumkamata mchawi au wewe kuona mchawi. Mchawi akitaka kupotea, anapiga staili zile zile kama watu hawa. Unashangaa anafanya hivi. Mchawi anabunda hivi kama anasinzia, lakini ndio anapotea. Watu hawa wanakuwa hivyo hivyo. Wana staili hiyo hiyo. Mungu akikujalia siku moja ukamata mchawi, afu aondoke. Au mruhusu mwambie nenda uone. Haondoki ghafla kama unavyodhani. Kuna kitu lazima afanye hivi. Kuna lazima ajue kwenye kausingizi fulani hivi ndio anapotea. Na watu ndio hivyo ghafla unashangaa unajikunyata hivi. Huwa wanasafiri hawa watu. Sio wachawi, simaanishi hao ni wachawi. Ila ni staili ya kuondoka kwenda ulimwengu wa kishetani. Hao watu wamechukuliwa, hao watu wanatumikishwa na tunawaona. Hao watu wanabeba mizigo hawa. Hakuna usingizi hivyo. Hao watu ni watumwa sehemu. Unazokuta tunaye hapa anatumika Kisumu Kenya, lakini tunaye hapa. Nawaambia hii sio kitu ya kulea. Ukianza kuiona kwa mwanao, shughulikia mapema. Usinibali itoka babu yake. Usingizi na sio mara moja. Nimesema mara kwa mara ni pati yake. Kila mtu anajua yuko hivyo. Mnaongea hivi haujui ameondoka saa ngapi. Haina cha usiku, hata kama ni asubuhi, mchana, yeye muda wote anakutoka muda wote. Anakuacha. Huyu maana yake muda huo wanamhitaji, wanachukua. Kila wanapomtaka wanachukua. Huyo ni msukuru unaoishi huu. Achana ile mnaosema migomba. Hii ni hatari zaidi. Mnajifariji mnaye huyu. Mtu wa hivi kamfuatilie, huwa hawezi kuwa na hela. Hawezi kuwa na maisha mazuri kwa sababu kitu chake chochote anachokifanya na hata kichanganya mizimiri ijayo, hela inaenda kule na kinama hivi huwa anawapelekea. Hayuko sawa. B. Kujiwa na maono. Uko sehemu nyingine umefungwa ama unatumikishwa. Mfano, mashambani, vyumbani, porini na sehemu zingine. Yaani mara nyingi unakuwa na maono, unaweza kuyapata kwenye ndoto. Mara nyingi unakuwa sehemu nyingine umefungwa. Hizi ndoto nimeota nimefungwa porini hizi. Ina tofauti gani na Isaya 42 mstari 22? Ya kwanza Biblia ningekupa andiko, amka wewe usinziaye. Ufufuke katika wafu. Kristo akuangaza. Usingizi huu ni wa watu waliofanyaje? Waliokufa. Amka wewe usinziaye. Ufufuke katika wafu. Huu ni usingizi ambao unampeleka mtu katika ulimwengu wa wafu. That's why mimi mtu azokuja sisi na gari lake akapaki pale akanibabaisha, hata siku moja mtaendelea kuniona kiburi. Wewe usinibabaisha wakati wewe ni maiti. Utawababaisha wengine huko hata kutetemekea. Mimi maiti. Na unatoka hapa na kiss. Danga langu. Una kiss dagaa cha ujinga wewe. Shakufa dagaa mwaroni hilo lidagaa. Unajua kuona watu akianza kudate na mtu. Hela zipo kila kitu, lakini ana ngozi nakataa. Maiti. Unafyonza maiti. You are kissing a dead body. Unafikiwa mjanja. Hela zenyewe unapewa na maiti. Jinga kweli. Piga kelele, amka au sinzia. Ukafufuke katika wafu. Kristo Yesu akuangaza. Kujiwa na maono uko sehemu nyingine umefungwa ama unatumikishwa. Mfano mashambani, vyumbani, porini. Yaani ni hizi same point ya hapa ni kwamba kila hiyo ndoto unaona umefanya, umefungwa unaomba msaada, umefungwa unaomba msaada. Mwingine amefungwa miguu, mwingine mikono, mwingine kafungwa kitambaa. Yaani wewe ni msukule unaoishi. Huo msukule ambao unaofundisha leo ni wale watu wewe ni msukule kwa part time. Yaani wakikuhitaji, yaani kama ni ajira, hauna mkataba wa kudumu. Dai waka. Unachukuliwa tu unapokuhitaji. Na inatokaga unakaa hapo miezi miwili kisha mitatu tayari ka ndoto kanakuja. Na ukitaka ujue hii alisio unavyoamka hauko sawa. Ulikuwa na watu huko. Alafu hizi sehemu sio nzuri, hatarishi, kwenye mabonde, kwenye mapango. Hakuna mtu wa Mungu anaweza kumletea ndoto ya Roho Mtakatifu kwenye mapango. Listen, kuna mtu either alipeleka picha yako kule, either alipeleka nywele kule, either alipeleka jina lako kule, either kuja kachukaiba nguo yako. You belong somewhere. You belong to somebody here. Yaani kuna mtu anakumiliki, kuna sehemu unamilikiwa. Hakuna namna unaweza kutoka kwenye injili. Mungu amekubariki. Wengine wana imagine wengine huko kwenye mafungo, mfungo anaona yuko kule. Hapo ana tafsiri haraka, nilienda kuwakomboa waliofungwa.
Alafu nikwambie, watu watakushtukia kwamba ni wewe, niangalie tu mimi. Hii hali ya unainama, wanakushtukia hapo, unaojua Tanzania watandale. Tayari wanakuchukua picha hapo. Wewe niangalie mimi tu. Hii unaanza wanajua ndio huyu. Mungu anataka kutoa mtu mahali leo. Mungu anataka kutoa mtu mahali leo. Kuna mahali unazokuwa umenaswa, lakini lengo la ibada hii na semina hii, utatoka mahali ulikokamatwa. Unaona mtu anaona maono iko mbali, amefungwa. Alafu akiamka asubuhi anashangaa miguu inauma. Kumbe hicho kitu kilikuwa ni halisi. It's not just a dream. Kama ni ndoto kawaida ungeamka usawa, ukupa nauma kote. Aliota amefungwa hivi na kweli anakuta mikono iko hoi. Listen mpendo, ulifungwa kweli? Walipomaliza kazi zao na zingine hakukuonyesha kwenye ndoto ndo akakurudisha. Imagine ulimwengu wa kichawi unavyodharau watu. Imagine ulimwengu wa kichawi unavyoenjoy watu. Wanakuona unavyotesa hapa na cheo chako, sijui manager, nani, wanakutesa usiku kucha ulikuwa na wewe mchana kwambia nenda ufanye kazi zako za manager. Angalia unavyokuenjoy. Alafu watu wao unakutana nao ndio wengine unachukua gari lako unarushia maji, wanasema usiku tuna wewe. Hizi ndizo watu ambao ni wapo kama hawapo. Si kuhisi unapokea maagizo ya ajabu na kuongozwa sehemu usiyotaka nao unakubali. Kuhisi unapokea maagizo ya ajabu na kuongozwa sehemu usiyotaka nao unakubali. Ndugu zangu, hii iko hivi. Unatembea zako hivi. Ghafla zinaanza kuja sauti za maelekezo. Pita kichochoroni. And haulizi, una nguvu ya kukataa, unaenda. Na unajua kwani unaenda? Inakuja sauti, kaa hapa chini ya mti, kaa hapo. Unatoka huko, watu wanashangaa, unatoka barabarani, unaenda kukaa chini ya mti, kaa hapo. Kuna unajua unapewa instruction, funga mlango, kaa chumbani mwenyewe siku tatu. Haombi, asome Biblia, amekaa. Ingekuwa nikusoma Biblia ungejua that's Holy Spirit. Ni rahisi kujua ni pepo, wao usijifariji. Mungu akwambia kaa chumbani siku tatu, there is no Bible reading, there is no worship, and you tell us that's Holy Spirit. Hii ni kwamba huyu mtu tayari huwa hana uwezo wake mwenyewe, huwa wanamchukua sehemu akitaka. Nishakupata story ya mtu mmoja, huwa anaendesha gari, alafu sauti inamwambia paki gari, anapaki popote anatembea. Na ana uwezo kukataa, ana uwezo kurija, ana uwezo. Anapaki gari na anatembea. Wanamwambia ni baba nataka kutembea, anatembea mwendo mrefu anaacha gari lake. Baada hata watumwa watu wake wataenda kuchukua gari. Na anasema sijui ni nini, hii hali inamtesa. Kama unapokea maelekezo, hii inaonyesha you are not yourself. You belong to somewhere. Wewe unamilikiwa sehemu. Wanaokuchukua wamekuja. Kwa hiyo wanakiacha kikasha kinatembea, watu wanakiona. Au wanaposema kaa kwenye mti pale, haupo, wameacha likasha lao pale. But mtu halisi wanamfanyisha wanavyotaka, baadaye wanamrudisha. Akirudi kwenye kasha lake ndio anaamka na kumbuka kwenda nyumbani. Na wengine anawaambia don't talk. Yanafumba mdomo, wanamweka hapo. Hataki kuongea kabisa na mtu. Ataki communicate na mtu yote. Ataki kumuona mtu yote. Anakaa mwingine analala na mwambie chukua shuka jifunike. Afya nadhani ni hali yake ya kawaida kwamba anajisikia kupumzika. No. That's not normal. Kwa pale kitandani ni kama ameacha maiti, wanamchukua muda wanaotaka. Wapenzi, najua mnajua misukule ile ya gambosh ya kumchukua mtu wakazika mgomba. Achana na hiyo, hii ni hatari ya mtu anaishi, mnamuona, mnakula naye, mko naye kitandani lakini hayuko. Ndugu zangu, mambo mengi ya ulimwengu wa roho watu wengi hawajui. Nasimama leo kuyafunua mengi ambayo uko juu. Na tukishayafahamu, Biblia inasema katika Isaya, warudishe. Warudishe uwezo wako. Warudishe nafsi yako. Warudishe ufahamu wako. Pia kaya rudisha. Ya nne, kuwa na mpenzi wa kiroho, spiritual wife, spiritual husband. Listen, spiritual wife hawezi kutembea na wewe katika hali ya kawaida. Anatembea na wewe katika ulimwengu mwingine. Tuna ulimwengu unaoitwa ulimwengu wa roho. So simply anatembea na wewe ulimwengu wa roho. That's why unaweza kuona anakuchukua, anakupeleka kwenye sehemu hujui. Lakini mwili wako, kama kija mtu kukuamsha, atakuona uko pale. Usisahau vitu vitatu shetani anachukua ndani ya mtu. Hapo mchukua. Anachukua ufahamu wake, anachukua nafsi yake na uwezo wake. Kawafuatilia watu wengi ambao wanaota ndoto za mapenzi. Katika wakirudi katika ulimwengu wa kawaida, they don't perform. Naongea tu kwa sababu ya watoto. You understand what I mean? Hawa perform sawa, kwa sababu kuna mahali ambapo utu wake mwingine huko. Huu wana uparalyze. Huwezi kuwa mtu mara mbili sehemu ukawa active pote. Haiwezekani.
Nenda kuuliza watu ambao wana shida ya mambo. Haya mambo ya watu wakubwa. Nenda waulize. Afu waulize wanapota ndoto kama wana shida. Hakuna hata ndoto moja atakwambia ana shida kwenye ndoto. Zote wako active na wako powerful. Which means hakuna watu, hakuna dawa za kuwatibu watu wala hakuna daktari. Hawa watu ni kutoa yule mtu mwingine abaki yeye halisi. Yeah. Wow, nielewe ya watu. So kuna watu ulimwengu wa roho wana wapenzi. Anawezekana wa kiume spiritual husband, anawezekana wa kike spiritual wife. Hawa watu, hii ni dalili kubwa. Listen, mimi siongelee kuota mapenzi kwa sababu kwa naangalia pornography. Mimi siongelee kuota mapenzi kwa sababu kwa naangalia sura au kwa mnaongelea mambo au mko mnashikana. That's another thing. But naongelea mtu ambaye ni sehemu ya maisha yake jamani. Anajua kabisa ni sehemu ya maisha yake. Kuna watu wiki haishi, mwezi hauishi. Au wengine wanachoka kipindi cha miezi sita, baadaye yule mume anakuja. Imagine mtu anaondoka hapa. Mtu anaota kabisa ameingia kwenye gari, mtu anamuita, ingia. Hakatai. Anaingia kwenye gari, ndoto hiyo. Anaingia kwenye gari, wanaondoka wanaenda sehemu fulani, alafu anarudi asubuhi anafikia eti ni ndoto. No, that's your man. That's your wife. Ndio maana mimi sibabaisho na mtu alivyovaa. Mimi huwezi kunibabaisha ulivyoweka nywele. Huwezi kunibabaisha. Kwa sababu kama unaenda unapelekwa maporini huko, wewe sio mtu wa kawaida. Wewe una tatizo. Kuna mtu kabisa. Songelee ndoto kama kuota, mimi songelee ndoto nyevu hapa. Naongea ndoto ambayo wewe unajua kabisa that is my man. Yaani ni kama mume wako. Alafu wewe inaanzaka taratibu, later unaanza kuenjoy zaidi kwake. Alafu anakuondolea affection huku. Kama umeolewa ukimwangalia mkeo you don't feel like, ukimwangalia mumeo you don't feel like, ni kama you belong to somebody aliyejificha. Hii ni dalili kwamba uko kwingine. Ulishaondoka. Hapo upo ni kikasha tu kiko hapa. Kujua wewe ni kasha, hatuangalii size ya mwili wako. Kujua wewe ni kasha, hatuangalii bei ya nguo yako. Kujua wewe ni kasha, hatuangalii elimu yako. Kujua wewe ni kasha, hatuangalii appearance. Tunaangalia vitu tunavyosema. Inawezekana uko pale una jina la kuwa hai lakini umekufa. Biblia inasema sentence ngumu sana. Sio tu kutwaliwa, kufa. Kufa hapa ni nini? Uwezo fulani haupo. Uwezi kusema no, uwezi kusema siji. Pita hapo unapita, nenda hapo unaenda, kaa chini unakaa. Uwezo hakuna. Ndio maana Mtume Paulo akasema, akamwambia Timotheo, wapate tena fahamu zao, azipo. So usijifariji hapa, you think you know everything, you know. Mwingine mpaka anaona kuabudu Mungu, nitakuja ndani afanye. Waende kusali watu wenye shida. Hakuna mwenye shida kama wewe ambaye una mwanaume wa kiroho. Tena usimjua. Are you listening to me? Amen. Amnisikie. Are you listening to me? Amen. Acha kujifariji na vitu vya ajabu ajabu, vitu vingine sio shuleni havipo, sio vitu vya ulimwengu. Asitokee mtu wa ulimwengu asiyejua mambo ya Mungu akufundishe. Hivi vitu huwezi kuwa na mtu rohoni. Unatembea naye, mwingine anashangaa, anatembea na Mwarabu mfulani, mwingine mzungu, mwingine mtu fulani, mwingine wa ajabu. Hamjui. Mwingine siku hiyo anamkoroga inakuja na sura ya babake kabisa. Mwingine inakuja na sura ya dada yake kumkoroga tu. Mungu gani huyo anakuletea ndoto na dada yake? Biblia inasema nami nitawaletea usingizi mtalala kwa amani. Ndio amani hii. So we know kama Mungu anasema nitawaletea usingizi mtalala kwa amani na mimi nimeamka hii amani haipo. Uso usingizi wa Mungu. So a lot of people wana hizo ndoto and they think they are okay. Wako sawa eti. Wengine wanaenda mbali wanaota anatembea na wanyama kabisa. Mbwa, viumbe vya ajabu. Mwingine hadi anajua, listen to me. Wengine kabisa wanajua kuna kajumba. Lazima wanaingizwaga na yule mwanaume au mwanamke. Ni kwamba nje upo lakini kiroho Biblia inasema umekufa. Ya tano hii. Kuhisi kama unajivua katika mwili wako na kutoka. Kama unakuwaga umekaa au unatembea. And inakujei hisia kama unatoka hivi, kama gamba la nyoka hivi. Kama gamba la nyoka kama unajivua hivi. Yaani ni kama halisi, kama sio halisi, ni kama fikra lakini kama halisi. Yaani mwenyewe uelewi. Ni kama unatoka hivi. Listen, by that time huwa unaondoka kweli na unachukuliwa. Linalobaki pale ni kasha. Na wakikuchukua, ngoja nikupe dalili. Ukishaanza kuhisi kitu kama hiki kama unaondoka, ukishafuata pale, either mtu ananyamaza au anaanza kuwa na mudi. Baadaye anaanza kujiuliza tayari ajui kwa nini alikuwa vile. Anakuwa na mudi ajui kuweko. Kwa sababu kuna kikasha amekitegesha pale, kimebaki pale. Usione robot inaua watu. Usione robot inabeba mizigo. Haina utu mle ndani. Ni remote tu ina control ile kitu. So wewe kwamba unatembea, mbona yupo? Mbona apepesa macho? No. Una jina la kuwa hai lakini umekufa. So kuna watu wanahisi kama anatoka hivi na hajui why. Namba 6. F. Kuhisi mko wawili, yani 2 in 1. Kuna mtu anajisikia wako wawili hapa. Na kuna kafikira kuja, mbona tuko wawili? Dhomo ni mwenzio lakini kama mko wawili hivi.
Hii ni dalili ya kwamba huyu mtu anaye unajisikia kama wa pili ndio yule mtu unaita inner man, anaondoka. Au by that time anarudi. So by that time unakuwa na feeling we are two in one. Either kuna mmoja anaondoka au kuna mmoja alikuwa yuko nao anarejea. Mtu aliye mzima huwa watu wanakaa wote pamoja, afa inakuwa kitu kimoja. Mtu ambao umeanza kumtenga huo mmoja anakaa pembeni. Kama nilivyoona yale maono. Ili anayebaki iwe ni kasha. Box liko hapo. Ukitaka ujue kitu tunachokizungumza, kauliza mabibi harusi na mabwana harusi atakwambia anachokisema. Unamaanisha nini aposto? Kauliza unapofungua haya maboxi unakuta nini? Kuna box atakwambia ni safi kwa nje, wameliweka gift paper, lakini ndani hamna kitu. Au anakuta kubwa ndani kuna pipi moja. 7. G. Kuwa active wakati umelala. Yaani unaendelea na shughuli za kawaida lakini umelala. I say huyu mtu hayupo. Listen, acha nitukujifariji. Oh, alirithi kwa bibi yake, sio alirithi. Hakuna mambo urithi. This is a demon. Mimi andiko inao niongoza hapa ni utalala na utapata nitakupa amani. Mtu analala anatoka, kuna mtu analala anatoka anaenda jikoni. Kalala. Anachukua maji anaanza kuchemsha. Anakaa chini kwa hivyo anasubiri. Baadaye anachukua maji anaka pembeni, anaona haifai. Anaenda chooni anaanza kusafisha choo. Ukiona mtu anafanya hivi, kuna watu anawapikia pale nyia muaoni. Mtu anaamka mwingine anakimbia. Listen, hivi vitu tulivyofundisha leo, nataka niwaambie, ninaamini madaktari. Ninawapenda madaktari. Huwa ninaenda kwa madaktari. Familia yangu inaenda kwa madaktari. Vitu vilivyoviambia na vilivyomfundisha leo, hakuna daktari wa kutibu hata moja. Kuna vitu vingine vya ya Kaisari mpaka Kaisari na ya Mungu mpe Mungu. Haya ninayofundisha leo, it has got nothing to do with Caesar. Hayana kitu chochote cha kufanya na Kaisari. Kaisari hawezi kitu. Mtu anaamka na kuwa active kabisa. Amelala anaamka, anaongea. Anaamka. Tuzungumzie ile kulala tu. Yaani anakuwa active kama ni kuamka ni kuamka. Kupiga makofi anapiga makofi. Pa kucheka anacheka. No. Alafu ni maisha yake. Kitu tunachokizungumza hapa ni kwamba ni maisha yake yako hivyo. Sasa mtu hivi aje achiti. Ai ai. Utasikia hey, nitakamatwa. Anatoa di password. Hadi ukimuuliza password tano ngapi? Alafu anakuuliza, "Imefunguka?" Na amelala. Niwe kusoma kitabu kimoja nasema watu wa hivi they are so intelligent. Acha kupamba mapepo wewe. Kitabu kabisa, vitabu vya duniani mwe mnakuwa navyo makini. These people like this they are so intelligent. This is a demon. Nimetoa wapi? Utalala, usingizi, nami nitakupa amani. Kuna amani ya kuamka na kupika usiku. Na ukitaka ujue ninachokuambia, muangalie mtu kama atamka arashike Biblia. Muangalie kama atamka aweke prophetic channel. Muangalie kama atamka aweke channel ya Mungu, ndio nitajua haya ni Mungu. Angalavyofanya vyote havina chochote cha kinachohusiana na Mungu. Mwingine anaamka fresh, anaufungua mlango. Na melala. Anafungua mlango safi na anajua funguo zilipo, anachukua funguo. Anafungua, anaenda nje. Baada ya dakika 10 anarudi. Afa kiuda anaendea kulala. Muulize kesho atakupiga makofi, hakumbuki. Wafuate wataalamu, kwa kitaalamu inaitwa nini? Hakuna cha utaalamu. Natangaza maalum. This is a demon. Pepo kwa Kiswahili. AKA msukule. Yaani mtu yuko mahali, huyo mtu yuko sehemu wapenzi. Kuna watu ambao nataka leo mwachukie. Kuna watu wameshika remote somewhere. Kuna mtu anashika remote yuko mkoa mwingine, yuko nchi nyingine. Anamcontrol mtu yuko hapa. Kuna watu wana enjoy maisha ya watu. Leo tuwapige na tuwatandike leo. Hey, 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 hey. Somebody shout fire! Fire! Watu wana enjoy maisha ya watu wako somewhere wanacheka tu. Amka unaamka, pika unapika. Imagine. Mmoja nilichokupata taarifa, alikuwa anaamka, akiamka usiku, anaenda kwenye banda la mbuzi, chinja mbuzi, anakunywa damu, afa anarudi kulala. I'm telling you, na amelala. Na hakuna hata siku moja anakumbuka akimwambia analia sana na kataa. Tena leo kwa mama familia sema wanamsingizia, akaenda sehemu nyingine, akakuta kuku, ikawa ni the same. Sasa nikamwambia watu aombewe, msichekecheke. Watu wakanambia, "Ah, ni kawaida." Nikamwambia, "Si kwa kikosa mtu, akosa mfugo, anachinja mtu." Kwa sababu kinachomuamsha ni damu, kunywa damu. Sasa familia nyingi tuzonazo wanalia hivi vitu, wanatafuta watu ambao wana play. Listen, madaktari narudia wana magonjwa yao. Sio haya. H, kusikia sauti unaitwa mara kwa mara na watu usioona. Sasa hii ni kwamba wanaanza kukufuata. Ndio wameanza sasa. Mwingine katikati, you see? Unaona kama tumekaa hapa kwa utulivu kanisani. Mwingine asikie sauti tena kubwa mpaka anaisikia mtu amesikia, anaitwa. Na tukishakuwa Kristo kila kitu asingizao Roho Mtakatifu. John! Sauti kubwa. Alafu huyo mtu anashtuka. Anakuza, "Hujasikia? Wewe hujasikia?" "Sijasikia ndio." Wanaanzaga hivyo. Hata watu wengine wanapotowekaga nyumbani, wanapotowekaga. Usikie friend alipotea.
wale watu wanataka kuitwa taratibu. Wale watu wanataka kuitwa taratibu. Taratibu nasikia watu wananiita, wanataka hivi. Sikiliza, mtu akishaanza kukuambia hivyo, wengine baada siku chache anakufa. Unaniita, sio na kina nani? Mwingine kabisa anaitikia. Au na mtoto kila saa anasikia abe. Naam, alafu nafikiri mchezo. Kuna siku ataitika hata rudi. Mtu anaitika tu, amekaa. Mwingine darasani. Yes sir! Nipo jana na leo. Ai, kuwa na tabia ya kusahau vitu na pia kutojijua wewe ni nani na baadaye ufahamu urudi. Yaani kuna mtu anaanza kitu kama hiki. Kwanza anaanza kusahau vitu. Mimi sizungumzii kusahau kwa uzee. Kijana na miaka 25, hasahau vitu kirahisi sana. Alafu inaenda na kuwa inakuwa kuna kipindi anajisahau mpaka anajiuliza swali, huwa mwai. Listen, kishafika hii level. Naongea na watu wa gani hapa? Nina nyie hapa mpo mshaenda. Kama hujaenda nione mkono. Upo ushaenda? Ah, sioni mkono. Upo ushaenda? Wewe unanitazama, upo ushaenda? Ukishaanza kusahau, kirahisi yani kirahisi. Alafu mpaka unaanza kupiga kichwa. Ka kitu kadogo tu unaanza. Hivi mtakuza, ulitoka wapi? Tabata. Hivi unatoka wapi? Na watu wanaanza kumdhani kama anadanganya. Amesahau alikuwa wapi? Yaani unaanza kusahau vitu kirahisi. Alafu itafika level, nisikize vizuri. Utajiuliza, mimi ni nani? Yaani aje mpaka ujiumize sana. Oh, mimi Jose. Kipindi ana struggle kukumbuka, huwa kale ka mtu yu, mtu hayupo. Mpaka arudi arudi. Maana kuna watu wawili sawa. Inner man na outer man. Na mtu halisi ni yule ndani. Wakimteka kwa vile vitu vitatu. Huyu ni kasha. Anaanza kubaki anaropoka, anaongea mbaya vipo, au akanyamaza kabisa. Listen. Labda niwape mfano wa kidaktari mtanielewa. Mtu anapopigwa sindano ya usingizi, alafu akaanza kuropoka by that time. Ile ni kasha lile. Mtu mwenyewe akija hizi ongea vile vitu unajua. Yule mtu ni mstaarabu unajua. Yule mtu ni msiri. Kasha lina ni kopo hili linapiga makelele. Litakwambia yote hili. Tabia ya kusahau. Kirahisi. Mimi sisemi kusahau. Kila mtu anaweza kusahau. Nasema kirahisi, yani mpaka kitu ambacho akipesu kusahau. Mtu kujua leo ni siku gani. Bala. Na ametoka nisani? Ametoka wapi? Mshtukize. Hivi leo siku gani? Anatafuta mtu. Hivi leo siku gani vile? Katoka kanisani Jumapili. Ujua huyu mtu yuko katika stage mbaya. Yaani ni mbaya zaidi. Uko form gani? Anafikiria kwanza. Ah, mimi. Ukisikia mimi anatafuta mimi. Form 5. Nakumbuka wakati tunafundisha saikolojia. Tunafundisha saikolojia ya ufahamu. Kuna maswali tunatakiwa kumuuliza mtu. Na naulizaga watu wengi huko ndani. Natumiaga ile elimu yangu ya walimu. Aya, watu wengi hapa nimesukule. Unamuuliza swali ambalo anatakiwa kujibu with per second, anakujibu dakika 3. Kisaikolojia tunajumaga huyu akili yake iko sawa. Hiyo ni psychology. Sasa leo siongelee psychology. Anakuja mtu anapaki gari na umuona anamuona anapaki. Anaingia ofisini. Hey, Shalom Shalom. Umekuja na usafiri gani? Mimi. Ukishanijibu kwa staili hiyo, maongezi nitakaoongea na wewe nitaongea na wewe kwa level yako. Nishajua naongea na Taira hapa ofisini. Kwa hiyo mimi nianze kufunua Biblia nikuambie mafunuo makubwa. Mtu ambaye hata hujui umekuja na usafiri gani? Najua kabisa huyu. Aidha nifanye maombi arudi kwanza. Kasa dakika mbili anaingia ofisini kwangu dakika mbili. Kasha sawa kama ngoja na gari. Au anakupa jibu la haraka bajaji. Ah no hapana ngoja na gari langu leo. Alikuja kaka mmoja Arusha. Akaja so excited na mbegu yake pale nini? Tumishi na nataka uniombee ngambe kilicho kuleta. Ah nataka tu uniambie mchumba wangu kama ni yeye. Nikamuuliza mchumba wako ni mvulana msichana? Akaniambia yule. Akakaa badenda akacheka ni msichana. So nikajua kuna shida hapa. Nadhani nimewaandikia dalili chache lakini nazo nyingi na nataka niendelee kutoa nyingine. J. Kwenda na kupita sehemu za ajabu na kukumbuka kama uliwahi kuwa pale. Sijasema sehemu zozote za ajabu. Unapita kwenye makaburi pale Kinondoni unasema paka majani kwa hapa.
Yaani kana kujia mpaka unasinyaa. Lakini nishakulala hapa. Hawanielewi. Yaani kuna kitu kanakujia, unapita sehemu zingine ambazo ni za ajabu. Akili inakudaeleza ulishakuwa hapa. Huku katika akili yako, katika hali ya kawaida, katika rekodi haujui kuwa pale. Lakini kuna akili ulishakuwa hapa. Au unaingia kwenye choo sehemu fulani. Sasa mbona nishakujisaidia huko? Hii ni dalili unaondokaga afu narudi na wanakuondolea fahamu. Lakini kwa sababu umeenda ile sehemu unaanza kukumbuka. Ni sawa sawa na watu wanaopata ajali. Mtu anapopata ajali wanamtibu taratibu. Stage kuna mmoja hapa stage ya mwisho na huwa sio ya kwanza. Ya kwanza atachanganyikiwa. Akianza kurecover kuna amepoteza memory wanampitishaga ile maeneo aliyopata ajali taratibu. Na huwa ni kama anashtuka anataka kurudi kwenye ajali. Wanamrudisha tena. Wana siku wakimpeleka akawa sawa akakumbuka wanajua amepona. Ile wakimpeleka ile eneo akili hairudi wanajua bado. Sasa kuna watu ambao mlishapata ajali ya kiroho sehemu. Ukifika unajua hapana. Unaenda unaona ba, wewe hata wewe sio mlevi ba. Sasa mkaanza ngio huko. Na unajua kulewa au pombo shati. Hii tupendane ba. Kama ushakuingia kama nishaingia lakini mimi. Unaangalia guesti. Alafu wewe mwenye una hadhi ya guesti, una hadhi ya hoteli kubwa, maloji lakini guesti tena chafu. Nani kupeleka kaka? Yaani kuna unachukuliwaga unaenda huko biashara. Imagine ulimwengu wa roho mtu ni mlevi huko halewi. Imagine ulimwengu wa roho mtu anaenda disco lakini huko haendi. Hii unaotaga usiku unaondoka kumbe ujogi unaenda wapi? Kumbe unaanza kugundua kumbe inakuja kucheza hapa. Ndio unaamka asubuhi kuna muziki wa mtu mmoja huko kichwani hata hujui why. Uliucheza usiku. Unajaribu kujizuia mpa jines unakuja tena. Unaimba nyimbo za ajabu ajabu unajaribu kujizuia. Mwangalie mwenzako mwambie, mbona ulianza na tabasamu? Mbona sasa hivi unatabasamu kama unalia? Ndugu zangu, ninao mengi na naendelea, lakini mpaka hapo. Mnagundua kuna hali ya hatari. Dalili ninazozitaja na naendelea kuzitaja. Zinaonyesha either ulishachukuliwa au wanaanza kukuvuta kwa sababu wanakutoa taratibu ni kama gamba la nyoka. Unatoka hivi. Nyoka ajitoa kwenye gamba siku moja. Ni process. Paka itakapoishia kwenye mkia. Dalili nyingine inayofuata. K. Kuota mara kwa mara huko makaburini au kwenye jeneza. Hizi ni dalili za Biblia inasema amka wewe usinziaye. Ufufuke kutoka nini? Katika wafu. So Yesu hawezi kutuhusu tukae katika wafu. Kwa ukikaa katika wafu manake wewe ni ulimwengu mwingine. Ulishaondoka. Andika L. Kianza kujitenga unapenda kwenda peke yako. Lakini unapojitenga haufanyi kitu cha maana. Biblia inasema ajitengae na wenzake utafuta matakwa yake mwenyewe. Neno matakwa manake mambo yake mwenyewe. Sio mambo ya Mungu. Biblia listen to me. Usome Biblia na kuweka vitu vyako. Fuata kama mstari ulivyo. Ajitengae na wenzake kutafuta mambo yake, sio ya Mungu. Kwa anakuwa na vitu vyake vingine vya ajabu. Mwenye anataka jitenge. Akae sehemu. Kama ni Bible study, I can understand. Kama ni worship, I can understand. Kama unafanya research, I can understand. Lakini vitu ambavyo unafanya, hata ukirudi baadaye ukaambia hivi nilienda kufanya. Tabia kutoka na kwenda ni kama yani ni ama unafanya outing ya kipepo. Huwa kuna watu umewatembelea kule. Na huwa watu hawarudi sawa. Nyingine ya 13 hiyo. M. Endapo una tabia ya kupotea, mtu ana tabia ya kupotea baada ya kipindi fulani na kurudi. Watu wa hivyo akipatikana, ndugu zangu, anatakiwa afanye maombi. Anakaa anahisi kutoweka, anatoweka anaenda, hataki kurudi huyo. Anaenda baada anarudi. Anaenda baada anarudi. Kutoweka, kupotea baada kurudi. Na unajua kabisa sio Mungu aliyemtoa, wala sio binadamu wa kawaida. Arudi amechakaa. Aeleweki. Na inatokea mara nyingi unakuta mtoto yuko nyumbani kanapotea. Tafuta vituo vya polisi. Na hii tabia inarudi tena. Inarudi nyie. Kuna kitu hapa. Kuchapa hakuta kumsaidia mtoto, kuna kitu cha kiroho. Sio kuchapa, wala sio kumfungia. Na inakuja tu ghafla toka ana huyo. Kama ni mtoto anatembea. Atoka mfano hapa. Katembea katoka Kimara. Huyo. Anavuta Magomeni mtoto mdogo. Weka hapo. Baada muda fulani tena hako. Unasikia katoroka. Wanasemaga katoroka tena. Mimi nakupa sentensi ile sio kutoroka. Katoeshwa tena. Ni kutoeshwa. Kibinadamu tuseme kutoroka lakini ni kutoeshwa. Nyingine, kuhisi umevaa
helmet. I don't know kwa Kiswahili helmet inaitwaje. Okay, lakini tumeelewa bote helmet ni kitu gani. Unahisi umevaa helmet hivi. Alafu kichwa kinakuwa kikubwa. Unahisi kichwa kikubwa hicho. Hii ni dalili ya kwamba you are not normal. Ni kama kuna kitu kimekuvaa ambacho kinabaki kama kopo, kasha, alafu utu halisi ambao ni wewe ule yule mtu mwepesi katoka. Hii inaambatana na inayofuata. Alafu tunaenda kuhisi uzito ambao hauko kwenye mzani. Unakuwa mzito tofauti na mzani unavyosema. Unakuwa na uzito unajua ni kipima, mfano ulikuwa ni 45 au ulikuwa ni 60. Unajua ni kipima hapa ni 75. Ukipima ni ile ile. Which means kuna mtu mwingine anaweza kumpima pale. Uzito. Na ukianza kuhisi kitu kama hiki, now they are about to take you away. Kuna kitu kinakuja kureplace pale. Haya mambo naongea, kimpata mtu ambaye alichao experience ya mambo, unaweza kumuelewa zaidi. Na baada ya hapo matukio yanayotokea kwa watu kwenye dalili hizi ni ajabu mno. Kujiona ndo inakuja sasa kujiona iko sehemu nyingine. Mwanzoni hizi dalili zinazotaja uzito nini ni they are about to take you away. You are about to be transfigured, lakini sio ile ya Yesu. Na mtu yuko sawa tu. Hivi ni mimi. Nyingine. Pi. Kuona vitu vya ajabu wa wengine wasioviona. Sasa usikurupuke Holy Spirit. Mimi nitakuuliza kwa nini uone vya ajabu tu. Sijasema Roho Mtakatifu hawezi kukuonyesha, lakini kwa nini wewe kilo kiona? Wana nyoka. Nyoka tu. Watu wamekaa. Paka. Why? Mbona unataka kutuambia malaika? Hakuna wito wala hakuna karama ya Mungu ya kuonyesha watu vibaya tu. Hakuna Roho Mtakatifu hivyo. Kuona vitu vibaya tu ambavyo wengine haoni. Mwana wa bibi hapo. Jamani chungu. Kiu. Kula sana bila kushiba. Point sio kula sana hapa. Kula sana bila kushiba. Nishokuona mtu mwingine anakuletea ndoo ya maji, ndoo. Anakunywa. Ndoo nyingine anaendea kudawa na wewe mpaka wanakataa. Ndoo. Yaani ya kimwamka ni ndoo. Which means ngoja nikusaidie. Mtu yule hayuko. Nao kilichoka hapo ni jini. Na watu sio wanaelewa anachozungumza hapa. Yule mtu hayuko. Ukiona hivi tunawaambia suke element kasha ni tayari wanaanza kureplace unaweka mtu mwingine, kitu kingine. Kitu halisi hakipo. Mtu anamletea sahani, amini ugali, sufuria lile la kilioni. Anapiga. Afu bado anadai. Kama unajua I don't know. Kama unajua kuona ni kama kituko Watu wa hivi wapo. Mkimwalika kula na visani vyenu, anawapiga jicho mnamtania. Hawa watu wanamtania. Hayuko? Hayuko mtu yule halisi mnamjua. Kama ni mtu ni kijana yenu, kama ni kaka yenu, hayupo by that time. Na anaweza kuja na watokea kwa muda fulani afu nakata. Wakimtaka hayupo. Unaweza kuta wameplace jitu jingine liko pale. Mko nako kwenye family. Mnasalimiana nalo. Na hakuna kitu kinacho niuma. Hawa watu ndio wapenzi wenu. Moyo bahasa kati ya. Na niwahakikisheni watu wengi mmeajiri watu wa hivi, mna marafiki wa namna hii, mna wapenzi wa namna hii. Ndio maana kuna umuhimu wa kila kitu kukiombea. Ndio maana kuna umuhimu kila unachokipewa kuombewa. Kila unashikana naye kumshika kwa mama. Ndio Biblia inasema yoyote mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina lake Yesu. Salimia mtu akiye katika jina lake Yesu. Ongea na mtu akiye katika jina lake Yesu. Pokea zawadi katika jina lake Yesu. Lile jina itakusaidia vitu vingine mnashika vya majini. Na jina la kuwa hai, lakini umekufa. Kula sana. Na ushiba. Sijasema kula na kushiba sana. Ash, yani hata hafiki mwisho. Na staili yao ya kula ni ajabu. Kama narusha nyuma hivi. Kama narusha. Ujawe kuwaona. Kama narusha nyuma hivi. Kama kuna watu wanadaka kule nyuma. Hayuko. Na akirudi kwenye ufamu wake. Ananja. Mkimpa. Anazakula tasani moja. Meshiba mnashangaa. Yule ndo yeye sasa. Najua mnaogopa misukule. Najua mnaogopa misukule ile. Oh ndugu yangu tulizika mgomba. Oh ndugu yangu tulizika gogo. Ile ndio misukule mnaojua. Hakuna misukule mibaya kama hii niliyofundisha leo. Ambapo mtu yuko mnasalimiana naye, hamjafanya msiba, lakini hayuko kwenye ufahamu wake, nguvu zake zimetoeshwa na ufahamu umetoeshwa. Hakuna msukule mbaya kama huu afu uwe mume wako. Hakuna msukule kama mbaya afu ndo mke wako. Utapiga sana makofi. You are wasting time. Mke wako halisi uliyemchumbia. Mke wako halisi mliyependana. Hayuko pale. Don't waste your time kugombana na mtu kama huyu. By that time hayupo. Na nimekuambia wao wanaenda, wanarudi.
Kipindi anarudi anajua kabisa this is my husband. Kipindi anarudi anasema this is my wife. Kipindi akirudi anasema this is my son. Kipindi anarudi anasema this is my daughter, this is my friend. Ah, huyu ni yeye sasa. By that time hayupo anajua kabisa huyu sio yeye. Kuna nyingine kubadili sauti. Sisemi kubadili sauti katika kuigiza. Ila mtu anaongea inatoka sauti nyingine. Mpaka yeye anaongea anajiuliza nani kaongea. Mtu anaongea wanaomsikia hata yeye mwenyewe. Achana hii kwa mfano, naweza kuamua kusema hello. Achana hii kuamua. Mtu anaongea alicho intend ule mbano wa koromeo sauti aliyoutoa na kilichotoka ni tofauti. Anahisi aliyemtamkia ni mtu mwingine. Imagine mtu anakusudia kusema kwa mfano, mzee Bwana Yesu asifiwe. Mzee afu naongea hivyo kanatoka mzee Bwana Yesu asifiwe. Melo mfano. Sio mna wanaelewa watu. Oh yeah. Okay, nataka kumwambia. Ha, habari za leo mtumishi wa Mungu. Simama hapa, simama. Nataka kumwambia. Habari za leo mtumishi wa Mungu. Sikia kanakotoka. Nashukuru. Lakini sina mpango wa kuongea hivyo nasikia. Habari za leo mtumishi wa Mungu. I don't know. Sisemi ugonjwa wa kikozi. Yaani inakutokea tone ya mtu mwingine. Si wanaelewa watu. Maana tofauti na ulivyo, tofauti na sauti yako. Yaani wewe mwenyewe na anayekusikia hajakuzoea hivyo. Mpaka wewe mwenyewe nani anamwongea? Aya, mtoto unamwambia, "Njoo hapa." Sauti inatoka mpaka anajiuliza uso mtoto wangu. Nitakuja baadaye. Wazazi nawaambia, msiwe mnakurupuka na vitu vikubwa vikubwa too late. Haya ndio mambo ya kuwa mna observe kwa watoto. Njoo hapa nikutume. Nani? Yaani mpaka mtoto mwenyewe anajitukia hivi ni mimi. Kuna mtu ameshavamia pale. Unaweza kupiga makofi na piga. Ndio maana unaweza kupiga mtoto kwa mwingine amekaa hivi. Piga amekaa hivi. Piga anakusogelea amekaa hivi. Anakuwekea hadi hivi. Haupigi mtoto. Wakiamua kutokuniga una nafuu. Ila anaweza kuamaka kushika hivi na ni mtoto mdogo. Mwanao by that time hayuko. Na huo ufahamu kiurudio mtoto anarudi ukichapa makofi ukachapa afu wakamleta yeye kama yeye analia mama unanichapia nini kwa nini unanichapa dakika tano alikutukana. Tunao watoto wengi, tunao watu wengi ambao tunaishi nao tunaongea kwa sababu hatujui ya mambo unayofundisha. Unafikiri unaongea na mtu, you are talking to a certain demon. Iko pale ile pepo liko pale, mtu halisi hayuko. Inafuata nini? Yes. Mtu anapoamka anakaa muda mrefu sana kabla hajapata ufahamu, which means mlimuamsha wakati bado anatumika sehemu. Yani anakuwa sio yeye kwa muda mrefu, mgeanza kuchukua masaa mawili hajawa sawa, unamwongesha anakuja na ameamka. Mtu aliyechukuliwa na anaonekana, kumbuka hao ni waliochukuliwa lakini miili yao ipo, tofauti ule msukulu wa kuzika mgomba, huyu yupo. Akiamka anakaa muda mrefu sana kabla hajawa na ufahamu wake kawaida. Ya mwisho basi kwa leo ya 20 eh. Ya mwisho, mtu mwenye tabia ya kuzimia mara kwa mara. Na akiangaliwa anakuambia ana ugonjwa. Anazimia tu. By that time amezimia, huwa kuna sema ameenda. Mara kwa mara. Hii ni including watu wa kifafa wako kwenye grupu hivi. Anakaa hapa anaondoka. Pima hakuna, utakwambia moyo uko sawa, damu yake iko sawa, kila kitu kiko sawa. Kuzimia mara kwa mara. Huko hata ukifanyia uchunguzi inaonekana una tatizo lolote, lakini unazimiaga unaondoka masaa mawili, masaa manne, masaa matano. Wengi hata mkianza kuombea sasa hivi pap anazimiaga. Hii kitu nakaombeka mtu kanalala hapa. Leo nitawaambia dawa yao ni kusema nini? Rudisha. Piga kelele, rudisha. Wala sio usiku, sasa hivi ndio jioni. Tunataka tufanye maombi ya kurudisha. Wakati tunafanya maombi, wakati nafanya maombi mambo haya watu watahisi mambo yafuatayo, andika. Wakati ninafanya maombi ya kurejesha leo, kuna watu tukao unahisi kama kuna kitu kinatoka. Wakati naomba hapa ataona nitazama, uwe makini kufuatia maombi. Wakati naomba mahali hapa leo, kuna mtu anakuwa anahisi kama kuna mtu anachomoka ndani yake. Yes, acha hicho kitu kitoke. Hicho kitu ndio kinabakigi wewe ukiondoka. Mwingine atakuwa anahisi kama anajiona kuna sehemu anatoka ndo anakuja. Mwingine utahisi kama mwili wako unapanuka hivi. Wakati naomba hapa yatawatokea watu wengi. Mwingine kichwa utaona kama kimekuwa kizito. Mwingine kichwa kitauma. Andika tu kadri unavyoweza. Mwingine kichwa kitakuwa kinauma. Usijali. Unarudishwa. Biblia imeniamuru katika Isaya ya kwamba watu hawa wametekwa. Wametiwa magerezani, naongea na toleo la lao.
wamefichwa katika magereza na hakuna hata anayesema rudisha, lakini leo amepatikana na sema hivyo. Leo kapatikana na sema hivyo. Leo kapatikana na sema hivyo. Leo yupo mtu anasema rudisha. Huyo mtu ni mimi na wewe, piga kelele rudisha! Tena! Rudisha! Tena! Rudisha! Tena! Rudisha! Tena! Rudisha! Mkono wako tena! Rudisha! Tena! Rudisha! Mwanao wewe mwenyewe utarudishwa leo. Uso wako utarudishwa. Nafsi yako itarudishwa. Ufahamu wako utarudishwa. Utakuwa halisi. Mungu sio Mungu wa wafu. Ni Mungu aliye hai. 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 Siku nyingine ukisikia nakwambia nina ibada maalum, unajua huwa na mambo mazito. Kama ndo alikuwa ameanza kukuchukua, piga kile siendi. Tena. Siendi. Tena kataa hivi. Siendi. Naona niangalia na ulia kapa sema siendi. Siendi. Kataa. Siendi. Maana wengine hamja pereka kwenye ulimwengu wao. Na ulimwengu wanapopeleka ndugu zangu ni kwa wachawi, kwa washirikina, ulimwengu wa wafu, ulimwengu wa mizoga, vitu vichafu vyote vya ibilisi mambo. Usikubali kwenda huko. Mwingine umeanza kuota kama kuna mwanaume ndakuijia aje kushika bado. Usikubali awe mume wako kiroho. Mwingine umeona kuna mwanamke anakuita mara kwa mara, usikubali awe mke wako kiroho. Ni hivi walioenda wanarudi, na wanataka kwenda wanafanyaje? Wanakataa. Sema walioenda wanarudishwa. Na wale walio wanaoitwa wanagoma kwenda. Wanakataa. Wanakataa. Sema hapana. Andiko letu la maombi Luka 20. Andiko letu la maombi Luka 20:38. Tusome wote Luka 20:38. Aha. Uh-huh. Kwa kuwa wote uishi kwake. Neno uishi manake wanakuwa alive. Weka NIV. He is not God of the dead, but of the living. For to him all are alive. Kwake yeye wote wanaishi. Wote wanauishwa. Wote wanakuwa hai. Wote wewe na wanao. Wewe na mume wako. Wewe na mtu uliyokuja naye. Wote waliokopa na naye angalia. Pia sema wote kwa Mungu wetu, wote wanauishwa. Hakuna atakayebaki hata mmoja. Wote wauishwe. Wote wapate uhai. Wapate fahamu zao tena. Wapate uwezo wao tena. Wapate nafsi zao tena. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama watu nafsi zimeibiwa, Yesu anakaa wapi? Kama watu mioyo imeibiwa, Yesu yuko wapi? Ndio maana tangu ulipokuiba hata ibada utaki. Ndio maana kama watu mioyo yao imeibiwa, upendo unakaa wapi? Kwa shetani ni mjanja, anaiba mioyo ya watu. Anaiba nafsi. Isaya anasema hivi, hakuna asemaye rudisha. Je, wanaosema rudisha wapo leo? Nauliza, ninao wangapi? Ninao wangapi? Sema mimi hapa, nao wangapi? Kama upo sema mimi hapa, nao wangapi? Wangapi leo wanasema rudisha? Wangapi wanasema leo rudisha? Wangapi wanasema rudisha ufahamu? Wangapi wanasema rudisha uwezo? Wangapi wanasema rudisha utajiri? Wangapi wanasema rudisha akili timamu? Wangapi wanasema rudisha utu? Piga kelele rudisha! Inua mikono mahali uliko. Hapo hapo ulipokaa. Bwana Yesu, asante kwa ufunuo huu ulionipa. Ninakumbuka vizuri nikiwa pale Medelani, niliona maono haya ambao niliyashare sehemu kwa ufupi, na leo nimeendeleza mahali hapa. Bwana Yesu, tunao watu wengi tunaishi nao, tunao watu wengi kwenye mitaa. Wengine ni washirika. Tunaweza walaumu kwa mambo mengi, lakini hawapo. Ulimwambia Isaya, hao watu unaoona, unaona masikio yao lakini hawezi kusikia. Wana macho lakini hawezi kuona. Mimi Mungu nataka kudhihirisha haki kwao. Nataka kujidhihirisha ni Mungu mwenye haki na sheria yangu ikae kwao. Lakini wameibiwa. Wametekwa. Wamenaswa katika mashimo. Hakuna anayesema rudisha.
Yesu ninaanza na huyu mtu aliyeko mahali hapa na huyu anayenisikiliza. Popote anaponisikiliza mikoa yoyote, Iringa, Shinyanga, Mtwara, Dodoma, Mwanza, Kagera, Mara, Arusha, Kilimanjaro, Singida, Dodoma, Dar es Salaam, nje ya nchi, nasikiliza kwenye East Africa, Kenya, Burundi, Rwanda, Congo, wale watu wanaonifuatilia kwa njia ya mtandao, hata Amerika, walio Dubai na sehemu mbalimbali wanaonifuatilia, popote uliko unaponiangalia, fumba macho kama hawa, kama uko sehemu ambayo ni nzuri ya kufumba macho. Lakini kama uko sehemu ambayo uwezi kwenye kikao, kwenye chombo cha usafiri, basi nisikilize. Na kwa jina la Yesu Kristo, ninakuombea ulioko hapa na unanitazama, na kutoa huko uliko. Wengi wakati naomba utashangaa, utahisi kama kizunguzungu wengine. Wengine kichwa kitauma. Haya ni maombi maalum ambayo nimeomba. Na uzuri watu wengi leo wamefunga wakiomba. Popote uliko, utashangaa ni kama kuna kitu kinakutoka ndani. Kila kilichokuvaa, kila kilichokuvaa, hilo kasha, hilo jeneza, hilo jeneza, hilo kasha, hilo box of vision, huo mwili bandia, na ule halisi ukauchukua, ule halisi ukauchukua, ninyi wachawi pale porini. Maandiko yamenielekeza katika Isaya, wengine huko kwenye mapori, wengine huko kwenye magereza, wengine huko kwenye mashimo. Ninaenda katika Mungu wa roho kwa mamlaka ya jina la Yesu ni hai. Naingia katika kila majumba kwenye makufuri. Walipoweka makufuri makubwa, walipoweka lock, walifungia nafsi za watu. Wameka, wameingia wametupwa baharini chini. Walio kwenye kopo, chupa, akafungiwa kwenye chupa. Leo anatembea tu ni kasha. Atafanikiwa kibiashara huyo? Atapata faida huyo? Atazaaje huyu wakati tumbo lake limefungwa kwenye mti? Kitu gani amefunga? Kitu gani amefunga? Kitu gani ninyi majini, wachawi, pepo mmefunga kwa mtu huyo? Biasema hapana, sema irudisha. Nasoma leo kutamka. Na kapoanza kuomba muda huu, nataka kuona mtu anarejea. Muache muondoke na yeye arejee. Tunamtaka alivyo halisi. Tunamtaka yule mtu mpole. Tunamtaka yule mtu mwenye roho njema yuko wapi? Tunauliza leo, yule mtu mkarimu yuko wapi leo? Yule mtu ambaye anaheshimu watu yuko wapi? Matumuone leo. Karabasaka taya mahinda katos. Yule mtu alikuwa na uwezo wa fedha yuko wapi leo? Yule mtu mwenye kismati cha utajiri yuko wapi leo? Yule mwenye moyo kumpenda Mungu yuko wapi leo? Na kuuliza mchawi umempeleka wapi? Na kuuliza mshirikino umempeleka wapi? Na kuuliza wewe mpeme ni mapori katika Mungu wa roho, kwenye machupa, kwenye viungo, kwenye majeneza, ndio maana anaota yuko kabrini. Yuko wapi mtu leo? Kuna watu wengine leo mlilogwa pengine kimapenzi. Fuma macho yako nisikilize. Hata kama alikuloga mkeo, hata kama alikuendea kwa mganga mumeo mpenzi wako, kitendo cha kumloga mtu huwa ni kumchukua. Kitendo cha kumloga mtu huwa ni kumchukua ufahamu wake. Kila dawa uliyopewa, kila dawa uliyopewa, kila dawa uliyonyeshwa, kila dawa uliyonyeshwa, kila dawa uliyonyeshwa, simama tunaanza vita. Kaya vile inikata. Nyosha mikono tunaanza hili jambo, sema kila dawa. Kila dawa. Niliyoshika. Niliyotegewa. Ikachukua utu wangu. Ikachukua utu wangu. Sasa kwa jina Yesu. Sasa kwa jina Yesu. Kila nicho vikwa. Kila nicho vikwa. Ambacho sio mimi. Ambacho sio mimi. Niachie. Na tunataka tutoe maski. Wale wahudumu mwe kazini. Tunataka tutoe maski. Watu wengine wamevikwa uso wa nyoka. Watu wengine uso wa mbwa. Watu waoni katika Mungu, roho wengine ni kama nyani. That's why unaachika, that's why unaachwa. Listen, lazima tukuru sura yako uliyoumbwa nayo irejee. Au nisikie, lazima sura yako uliyoumbwa nayo irejee. Utu wako wa thamani urejee. Tunaanza, sema chochote kilichonivaa. Sura ya mnyama. Sura ya mnyama. Sura ya majitu. Mwili wa majitu. Kila mask kwenye mwili wangu, kwenye uso wangu,
kwenye uso wangu. Toka! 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 Praya! Ile mask ambayo umevishwa, ninaitoa, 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 ninaitoa. Hiyo mask ambayo umevishwa kwenye uso, hiyo mask iliyovishwa kwenye uso hata isionekane, hiyo mask ninaitoa, ninaitoa. Pressure, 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 pressure. Kasova mataya Patika palato paladi ya kaya. Rete toko porobotaya. Toesa, toesa, toesa. Clap your hands and toesa yo. Toesa yo, toesa yo. Hiyo maski, hiyo maski, hiyo maski, hiyo maski. Inaitoesha, inaitoesha, inaitoesha. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watching us, watching us, watching us, come out now in our pressure, in our condor, in our kufua, in our kufua, wewe mask, in our kufua, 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 in our kufua. Masikilo vishwa, imevishwa usoni. Masikilo vishwa, imevishwa mwilini. Right now, right now, right now, right now. By the power of the Holy Ghost, by the power in the name of Jesus. Hiyo mask, hiyo mask, hiyo mask. Right now, right now. Kila gamba, iliyovalishwa kwa njia ya uchawi, kwa njia ya ulozi, toka, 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 toka. Kila vazi, kila vazi lililovalishwa, kila vazi, toka, toka, toka. In Jesus name. Amjui unachokiomba. Ile yule mtu wa kwako, yule mtu halisa ingie. Walichokivisha kikasha, adono ni kiteje, tunakitoa kwanza. Naseme hivi, kila maski uliyokuwekea. Imagine umewekewa sura ya nyani. You want to be married. You want to be married. Una sura ya nyani. Kila kasha uliyokuwekea. Oh, na roho kataliwa, hawezi watu kukubali wewe sio yeye. Ila wewe uliumbwa katika sura ya favor, sura ya kibali, na leo lazima irejeshwe Yesu. Yes. Nataka kila ulichokuwekea. Imagine mikono yako. Biblia inasema, "Nitabariki kila utiacho nini? Mkono." Alafu mkono umekuwekea mkono wa nyani. Listen to me. Mambo ya ulimwengu wa roho ni mazito. Mambo ya ulimwengu wa roho ni mazito sana. Imagine macho si ya kwako, masikio si ya kwako, mikono si ya kwako, miguu si ya kwako. Biblia inasema kila utakapokanyaga nitakubariki, alafu miguu ni ya nyani. Kila kiungo chako ambacho sio halisi. Sema kila kiungo, kila kiungo ambacho ni bandia, wameniwekea mwilini, wamenivisha msukule. Piga kelele, toka! Toka! Yes, Antoni. Unavyoomba wewe mwenyewe utakuwa unahisi kama kuna kitu kinakuwa pulled out. Ukihisi kama kuna kitu kinamenywa, listen, deliverance yako iko sawa sawa. Kuna kitu kinakuachia. Unapohisi kichwa kizito, kichwa kinauma, waambie watumishi wanapita hapa. Waambie mimi nasikia kichwa kama kinataka kutoka. Usijizuie, usifiche. Lazima kuna kitu kitoe. Wengine ndio maana mnaomba vichwa sana ni kama umebanwa na kitu fulani ambacho chenyewe. Katika jina sema kwa jina. Wachina kila mwili ambao sio kwangu, kila kiungo ambao sio cha kwangu, ya kile come out, come out, come out, come out, come out, come out, come out. Pray, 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 pray. Kila kiungo huo mwili uliovishwa, imevishwa miguu bandia, imevishwa mikono bandia, imevishwa mikono bandia.
imevishwa kisobalia kwa jina la Yesu. Toweka sasa, toweka sasa, toweka sasa. Hiyo miguu, hiyo miguu balia isiyokuwa kwangu, miguu ya mshukule sasa. Toweka hiyo mikono iliyovishwa, mikono balia, mikono ya uchawi, mikono ya mshukule sasa kwa jina la Yesu. Toweka, toweka hicho kishwa, hicho pewa, hicho kishwa. Mara hiyo shangu harisi kisho hicho pewa na Mungu, nikapewa kichwa, kisho bandia, kicho cha usukule, kisho bandia sasa. Inakutoa, inakutoa hayo macho, hayo macho iliyopewa, macho ya usukule, hayo macho, macho ya kipepa. Toeka sasa huu mwili iliyofishwa, kila kiungo nilichopewa, kila kiungo nilichopewa, kila kiungo nilichopewa, sio kiungo cha Mungu, sio kiungo halisi. Nikapewa kiungo bandia, nilipewa kiungo bandia, nilipewa kiungo bandia, nilipewa kichwa bandia, mikono bandia, miguu bandia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kiungo cha bandia, I command out, I command out, I command out, I command out, I command out. Basi ya nyani kwenye sura yangu, I command out, I command out, I command out. Ngozi ya ng'ombe, yes, ngozi ya ng'ombe, yes, ngozi ya mbwa, yes, I command you, come out, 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 come out. Ngozi ya nyoka, ngozi ya nyoka, ngozi ya nyoka, magamba ya nyoka kwenye sura yangu, kwenye mwili wangu, shout ah, ah, come on, come on, come on, come on, come on, come on. Kila basi, kila basi, basi la mnyama, listen. Natamani pamoja na hali zingine umeanza kuchukuliwa, natamani Mungu akupe ufunuo nielewe. Kuna mwingine anaweza kukuta mikono sio halisi, ndio maana nikasema wengine wamechukuliwa nini, uwezo, yani viungo vyako vyote na vingine ambavyo siwezi kutaja, viungo vyako vyote lazima viwe halisi. Mikono yako irudi kuwa halisi, miguu yako ikae halisi, macho yako yakae halisi. Watu wamuelewe maandiko yanasema. Mtume Paulo, are you listening to me? Alimulikwa na nuru, macho yake yakafanyaje? Yakapofuka. Biblia inasema alipofumbua macho kuona, hakuona. Sio kama ushaona yeye. Alipofumbua macho kuona, hakufanyaje? Which means macho alifanyaje? No, macho alifunguka lakini hayakuona. So kuna watu ambao wamna macho yako hivi, unafikia unaona kumbe haoni. Listen, macho yako yatarudi kuwa halisi. Masikio yako yatarudi kuwa halisi. Lakini kabla tujaita vitu vyako halisi, hiki cha bandia nataka tukaite moto ambao uje kuweko. Maandiko yanasema Yesu atakusanya makapi na kuyateketeza katika moto. Yes. Sema makapi. Kapi. Katika mwili wangu. Makasha. Katika mwili wangu. Kila kiungo changu, kila kiungo changu, kuanzia kichwani mpaka miguuni, ambacho sio halisi, ambacho sio halisi, ni kama nimembeba mwingine, nimebeba jini fulani, nimebeba pepo. Shika kichwa kwa nguvu, sema out, sema fire, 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 fire. Fire! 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 Fire
fire, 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 fire. Shika kichwa chako. Tulia. Fumba macho. Bwana Yesu, ninaamuru moto mkali uyoyushe kwa mwanaume huyo, kwa mwanamke huyo. Naamuru moto uyoyushe tangu kichwani ilo gamba, ilo gamba ambao hutumika kuweka vitu ambavyo sio vya Mungu, ilo gamba. Yes, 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 yes. Mtaona watu wengi magamba yanatoka kama huyo hapa. Yes, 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 ilo gamba. Yes, ilo gamba. Hilo gamba, hilo gamba, hilo gamba, hilo gamba, hilo gamba. Yes. Mwachie, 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 mwachie. Hey. Mwachie. Hilo gamba, toka, jivue. Toka wewe gamba. Yayuka. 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 Kama kuna mahali mikono yako, miguu yako, kichwa, mwili umefunikwa na kitu ambacho si halisi, huwezi kukamata pesa kama mikono si ya kwako. Huwezi kufanikiwa kaenda mahali kama miguu si ya kwako. Kwa chini hilo gamba, catch fire. Yeyuka, yeyuka, yeyuka kwa moto. Yeyuka, yeyuka kwa chini. Wewe sio hai. Yeyuka tangu utosi wa kichwa paka uwea miguu, hilo gamba. Yeyuka. Yes, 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 yes. Ina mikono, kaa katika utulivu, in the name of Jesus. Hilo gamba likuachie. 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 Yes. Kuna kitu kinatoka, ndio maana mwingine hawezi kuhimili kusimama. Kuna kitu kinatoka kwenye kizazi. Kwenye kizazi. Kwenye kizazi. Kwenye kizazi, kwenye macho, kifuani, miguuni kwako. Kwenye utumbo kuna kitu ambacho si halisi. Toka! Kwa chinas. Toka, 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 toeka, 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 toeka. Unaniangalia kokoto liko. Hicho kitu ambacho sio halisi kiwachie. Kikuachie, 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 kikuachie. Wewe uliko hapa. Hicho kitu ambacho sio halisi. Yes, yes, yes. Magamba yanatoka. Magamba yanatoka. Magamba yanatoka. Hao, hey, magamba yanatoka. Magamba yanatoka. Magamba yanayuka. Yanayuka kama nyoka, gamba lake linavyotoka tangu kichwani pa kwenye mkia, hakuna atakayosalia. Siruhusu gamba kubaki, siruhusu gamba kubaki, siruhusu gamba kubaki. Yayuka, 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 yayuka. Toka, toka. Kificho halisi kitaondoka. Biblia inasema lazima kuna kuharibika, kuvae kutokuharibika. Kwa jina la Yesu, mwili usio halisi, sura isiyo halisi, sura hiyo, sura bibi kizee, sura bibi kizee uliovalishwa, sura kizee, sura kizee, sura kizee, sura. Kila mtu ashike sura, kila mtu ashike sura yake, sura ya mnyama, sura kizee, sura kizee, sura kizee. Toka, toka mwache mtu. Yayuka, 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 yayuka. Sura ya kizee, yayuka. In the name of Jesus. Naamuru kwa jina Yesu, sura ya kizee, sura ya kizee, sura ya kizee, sura ya kizee. Watu wengi wamezeeshwa, mabinti wadogo kama wazee, vijana kama mababu. Nakataa kwa jina Yesu ile sura, ile sura ya kizee, ile sura ya uzee, ile sura ya uzee. Toka! Yayuka, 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 yayuka. Viungo vya uchovu, viungo, viungo vilivyochoka, viungo vya maiti, viungo vilivyochoka ulivyopewa, viungo vilivyochoka, viungo vilivyochoka, viungo vilivyochoka. Kwa jina Yesu, leo unapata viungo vyako, lakini hivyo ambavyo si vya Bwana, pa!
Toka! Macho ya kimaiti maiti, macho ya kimzimu mzimu, macho ya kuona kuzimu peke yake, macho ya kuona wachawi peke yake, macho ya kuona vitu vya ovyo, macho ya kuona manyoka, macho ya kuona vitu vya ovyo, wala huwezi kuona vitu halisi. Haya macho si ya kwako, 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 macho ambayo si ya kwako, yayoka! Shika kichwa tena. Kuwa kama unatoa afu narudisha. Amini toa afu narudisha mkono, natoa tena. Yes, toa. Ubaki kuwa wewe. Ubaki kuwa wewe. Toka kwenye menu. Yes. Toa, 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 toa. Mlete ukaka. Jekeleketei likalibahani ya dola. Pere ketika dima hasanila hadia dos. Na kuvua kila kicho viku ambacho sio wewe. Kila kificho halisi. Yes. Kila kificho halisi. Kila kificho halisi. Kikuache. In Jesus name. Sema amen. Listen to me. Leo hamtoki hapa, naombea kila mtu. Now njoo. Wait, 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 wait. Njoo mbele hapa. Njoo mbele. Afu udumu toa viti. Make sure unakuwa wa kwanza kabla sijachoka. Nataka niweke mkono. Uwezi kuwa na sura kama kizee. Ukijiangalia kwenye kioo safi. Lakini ghafla huo kuna uzee unakuvaa. Na unakujiaga unapochumbiwa. Unakujiaga mume wako akikuangalia, hatutakubali. Hatutakubali. Unakuwa na mikono kama ya kwako. Unapoweka pesa mkononi, mikono inakuwa kama ya nyani. Hatutakubali. Biblia inasema lazima kuharibika kuvae kutokuharibika. Wahudumu mwe kazini, watu ni wengi hapa, sitaki uvivu. Sema kila dawa. Wengine wamepewa madawa hapa. Imagine you a man umepewa madawa na mwanamke. Au ni mwanamke umefanywa madawa na mwanamke mwenzako. Huwezi kuwa sawa. Ah, yule kwa sababu A na B asiolewe. Huwezi kuolewa, kuna kitu kinakujaga kinakuvaa. Haiwezekani ukaolewa. Nataka uwe halisi. Oh, yes. Yasema Mungu akaumba atazama vitu vyote akasema ni vyema. Mungu hajaumba kitu feki. Kila kitu feki kwenye mwili wako. Oh, yes. Lazima kiondoke. Oh, yes. Listen, wale wote mliologwa, utashangaa baada ya muda unajielewa. Kama kuna mtu alikuloga kufanya zezeta, imekula kwake leo. Oh, yes. Imekula kwake leo. Now, tunaenda kushughulikia uchawi uliokuloga kukubadilisha. Mwingine atafanya zezeta. Mwingine usiomfanye chuma ulete, hakuna ujinga utakaoendelea tangu leo. Bwana Yesu yuko kazini mahali hapa. Katika yeye, Biblia inasema Mungu sio Mungu wafu, lakini watu wote ufanya hai katika yeye. Mungu akufanye hai. Mungu akufanye hai. Nyosha mikono sema kwa jina la Yesu. Sauti yako inishawishi kwa jina la Yesu. Kila uchawi wa madawa ya kienyeji. Kila uchawi wa madawa kiganga. Niliowekewa. Wakaninenea niwe hivi. Wakabadilisha identity yangu. Nikabaki na jina la kuwa hai. Kumbe umenifisha. Leo kila uchawi. Tenguka. Tenguka. Haijalishi mchawi. Yuko hai au alikufa. Huyo aliyeniende kwa mganga. Yuko hai au alikufa. Hii mask ulinivalisha. Piga kelele back to the sender. Sema toka. Nenda kwa yeye kutuma. Rudi kwa yeye kutuma. Rudi kwa yeye kutuma. Piga kelele toka. Nenda kwa yeye kutuma. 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 Toka. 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 Ouch! Waka mikono, command out! Changamka! Changamka! We command you out! Yes! Lord of the Spirit! Kill out, child! We command you out! We command you out! We command you out! We command you out!
Come out. Kila pepo, kila roho, kila jini, utumani yao. Kila mzimu, kila pepo mchafu, utumani yao. Utumani yao, utumani yao, utumani yao. Come out. Rimo sayeda, rimo ndaba. Neto pario nino, jemusa regenia. In Jesus' name. Unajua tunachokiombeni. Listen, kuna hivi viuchawi. Mwekesi ufanyaje, mweke ofisini. Listen, uchawi wowote uelewaje ni kukubadilisha wewe. Hapo nacho kiloga ni kwamba yuko hivi, tumfanye hivi. Wanapokutolea akili, sio kwamba wanachukua akili, wana replace na kitu kingine kikasha. Niwahi kuwa nafanya maombi nikamwombea mtu kanaona mikono ya kama ya mnyama hivi. Leo naombea kila mmoja hapa. Namsikia. Watu kisifanya wachawi ni kureplace kitu kingine, afikie kile halisi unafanyaje? Na ukikichukua kinakuwa used somewhere. Ndio pale unasikia nyota ya mtu imefanyaje? Nimesema hiyo wanaitumia, lakini kihalisi ni kwamba wanamtumia yule mtu uwezo wake. Unabakiza kasha tu. Unabaki na hesabu hela za watu tu. Unatakiwa kuhesabu hela za watu benki afu wewe una hela. That's error must be corrected sir. You are used. Kama wewe ni mwalimu, kama wewe ni mwalimu, Mungu alikupa uwezo wa kufundisha. Fundisha kwa wakati unaofaa, muda ukifika na wewe na shule yako. Kama wewe ni daktari, kama wewe ni nesi, watibu wagonjwa muda unaofaa, ukifika wakati kuwa na hospitali yako au kliniki yako. Na wewe umekosa yote, uwe na pharmacy yako. Mungu akuleta uwe mtumwa chini ya watu. Kama ni mwimbaji hapa, imba tuupeleke tumwabudu Jehova, lakini uwe na albamu yako wewe kama wewe pia. Hallelujah, hallelujah. Nataka uwe na ofisi yako Mungu alivyokuumba. So unatumika kama msukule. Msukule maana yake ni kutumikishwa. Now nataka tuende step by step. Nataka nimemaliza ile kasha. Nao nashughulikia dawa ulizowekewa mkononi, dawa ulizolishwa, dawa ulizopa kwa kujua au kuto kujua. Sema kwa jina la Yesu. Kila dawa ya kienyeji, kila dawa ya kiganga iliyonuizwa, ikatamkiwa maneno, nikabadilishwa identity yangu, nikabadilishwa utu wangu, iwe ilitumwa kama grupu au ilitumwa kwangu mwenyewe, ninatengwa kwa jina la achia. Yes. Yes. Chachama. Shangamka. Yes. Achia. Kila dawa toka. Yes. Weka mikono pamoja, weka mikono pamoja. Kila uchawi uliotumwa, uliolishwa, uliokanyaga, achia. Yes. In Jesus' name. Huo uchawi utakuwa unasema achia, utakuwa unasema achia. Huo umeshika masikio yako, achia. Uchawi ulioshika macho, achia. Uchawi ulioshika kifua chako, achia. Uliokamata kichwa kizima, achia. Uchawi uliokamata mikono, achia. Uchawi ulioshika miguu, achia. Uchawi uliokamata viungo vyako vyote, achia. Viungo vya ndani ya tumbo, achia. Sema achia. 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 Achia.
Achia! Listen to me. Napita now. Nataka uwe unaomba kwamba ninarejea. Wakati nakupita unasema narejea. Narejea. Ukisema narejea maana yake nafsi yako inarejea, utu wako, uwezo wako, baraka ulizokuwa nazo. Baada ya ibada tu ujisikie mwepesi kwamba na ninakuhakikishia kila atakayejaribu kurudisha hilo kasha, natangaza mauti kwao, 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 kwa jina la Yesu natangaza mauti kwao. Nataka kama uliumbwa ukiwa timamu, kitu gani kitokea darasa la tano? Kitu gani kitokea form 1? Kitu gani kitokea mwaka wa kwanza chuo? Nasema ulichokuvalisha, toka! Rudi Mungu alivyokuumba. Sio tu watu wengine wanakuona hivi, wewe mwenyewe unajiona huko sawa. The way you reason. Jinsi ambavyo hata hauna kumbukumbu. Nataka akili yako iwe sharp kama damu. Nataka ukienda kwenye interview usifeli interview yoyote. Labda kuambia nafasi hazijatosha, lakini kila mtihani pita, kila swali pita. Bwana kurejesha ufahamu. Yesu kurejesha ufahamu. Bwana kurejesha ufahamu. Pray. Sema narejea. Wachina Zukutu parahatele ando Shente endela mahande Pantiba ani matikata yaduva Zipora tila alabida hasiba Jimiande kasuva ataida Inama lela katuza ishe pakata Ele mahande barahade ya kiza Eruva talami ida halabaida Taida halaba Evra tele ena mahasokoto Jikolamina mahalakadia Enama lekaduze edamandia karihada Bariane lekaduza lelalia mahalalia Shepasiba alamandia kadi ana mahakadala Elamaiz ya suza bariahada Epros ya kalabahalalia Epranina mahande lekesa Shikotemande kate mahakatia kadahala Elamina hatia mahali ya kaduza Ishipa anuza tinda amanda katia ada Ela bahalabide hotoba Barira sira mahala Eriza valila sira mahala kaya Eshopa sopari ya bali ya kesoko ode olama Enima hasipaida Elebra hadia supe elekida Eshopra isa la mahanda Ebrado sokota Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninapoweka mikono yako nikiomba jioni ya leo, ufahamu wangu unarejea, ufahamu wangu unarejea, ufahamu wangu unarejea, baraka zangu zinarejea, baraka zangu zinarejea, baraka zangu zinarejea, utimamu wangu unarejea kwa jina la Yesu, unarejea kwa jina la Yesu. Araba sokata ereso toloba Jeleba la vire, rema la vide telemala, ele vidi balahande le bahana maliadea levi ya kayadaya, ele vida, sopa la vida, shima da vida la mandi ya kadala, eliba sayana mahada, elile da la vida bahaladusa, shini masika talakatia, ele velina marayadusa, erra fala dile seta, eno masike tedaida, parakatia da halamandia, shima la katuse ketela, erra baseke tola, erra pali adusa, min ndaka sakata eliga sakata ya kusha uchumi wangu unarejea, uchumi wangu unarejea, baraka zangu zinarejea, kazi yangu inarejea, kibali changu kinarejea, kila kilichoibiwa, kilichokuchukuliwa kwa njia ya uchawi, ee Bwana Yesu, kwa mkono wa mtumishi wako jioni ya leo ninarejea. Weka mikono pamoja, endelea kuomba kwa nguvu katika jina la Yesu. Rasa katala bahala deraba Jekota dima ndera vida yatia bahaladia
Parida Santa Lamanda Enimanda ya Davida Lamandi ya Kaladia Paralaria Mahaladia Eruza Talamina Shida Alamaya Kaida Mahasa Kaida Mahia Dahala Bahala Ida Mahasa Ina Mande Kasa Ada Ala Baha Aba Aba Laduza Talamina Eriva Talabida Labida Shopatia Mahanda Erike Seneketa Jepa Sakatalaminde Kefaida Hurira Talamira Prira Malakatele Keto Koshekotila Bata Taida Perekele Keto Sekata Ele Mandive Tededa Perina Daliva Taribe Poliva Harama Erevra Telaba Erabra Isho Pratile Ketovida Pari Aduse Ketea Ufamu wangu narejea Ufamu wangu narejea Nguvu zangu zinarejea Uwezo wangu narejea Kwenye mwili wangu Nje na ndani Kila kilichoibiwa Jioni ya leo Kinarejea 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 Kwa jina la Yesu Kristo Uwezo wangu kufanya kazi Uwezo wangu kutumika Unarejea jioni ya leo Unarejea jioni ya leo Afya yangu inarejea Afya yangu inarejea Kwa jina la Yesu Kristo Mara Shofeta Eisha Okay Una mwanamke ana pete Kama mume wake yuko anamuona kwenye screen Ajabu Nenda ushike kidole cha pete cha mke wako uone ambavyo utatokea. Nenda ushike. Uone atakachokufanya. Nenda. Si mkeo huyo ashike kidole. Hakikisha unisikilize vitu vyote vionekane kidole na watu wote. Kidole na sura zao. Shika kidole. Huyo ni mke, huyo ni mke, angalieni. Angalieni. Mimi nitawaambia anachomwambia. Nitawatafsiria. Anamwambia huyu sio mke wako. Huyu ni mke wangu mimi. Now, imagine una mwanamke kama huyo, sometimes wakusema mke wangu hana kiburi. You understand? Na nawahakikishia hawa watu, huyu mwanaume aliyokuwa ndani hawezi kumkubalia zai. Na watu wangapi? Eh? Hamna. Ndoa ina miaka mingapi? 13 sasa hivi. Na angalia. Nataka tumrudishe mtu halisi hapa. Yes. Now nimeweka mafuta kwenye kidole. Mwanaume toa pete nipe. Toa kwa nguvu. Ehe. Naomba mafuta tena. Bwana Yesu, ninaweka mafuta kwenye hii pete. Najua pete sio ndoa. Wala ileti ndoa. Ile ninaituma hii pete kama mjumbe aliyepewa upako. Mwanaume je, chukue. Chukua hii pete. Nenda tamka maneno haya, alafu nitakwambia umvishe. Mpe mic. Mke wako anaitwa nani? Judith. Subiri usimvishe, subiri. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nilioa Judith sikuoa jitu. Nilioa Judith na sikuoa jitu. Na kama kuna pepo aliingilia Na kama kuna pepo aliingilia. Jini akaingia. Jini akaingia. Akatoa utu wa mke wangu. Akatoa utu wa mke wangu. Akatoa kizazi. Akatoa kizazi. Leo namvisha Judith pete. Leo namvisha Judith upia. Pete. Upia. Katika madhabahu takatifu. Katika madhabahu takatifu. Na akivikwa hii pete. Na akivikwa hii pete. Yule mwanamume wa kipepo aondoke saa hii. Yule mwanamume wa kipepo aondoke saa hii. Mvishe uone. Mvishe. Mvishe. Kimaliza atakuwa ameshaondoka. Sema ondoka! Ondoka! Ninaamuru Judith Alice arejee kwenye mwili huu. Judith ncho! Hilo linaondoka. Judith anarudi. In Jesus' name, amen. Amen. Judith, simama. Usimuinue, usimuinue. Judith, simama. Judith, simama. Haya mke wake huyo. Wow. Washawe. Amen. Nao, nizamu yako, sema nizamu yangu.
Mwambie aende apumzike. Mpeleke chooni by the way. Aende na Asha mmoja. Anywe maji. Kuna kitu atakitoa chooni. Now, right now. Kuna kitu atakitoa right now. Now, sema nizami yangu. Ningekuwa na muda wa kusema wewe hivi, wewe. There is a man, nimemuita pale, alikuwa amesimama pale. Yule pale, that guy. I prayed for you na ukujua ni kwa nini nimekuombea. Are you married? Yes. Mke wako yuko wapi? She's in Mbeya. Mke wako atafurahi akisikia na kuombea kitu kifuatacho. Urudi kama mwanaume wa miaka mitano iliyopita. Mpokea. Bado uko kwenye wokovu? I'm a pastor also. You are a pastor. Unatamani hata kama ingetokea. I'm sorry, wewe ni pastor nitaongea. Yes. You know. Unatamani kama ingetokea wasikuite pastor. Yes. You are not yourself. There is nothing going on. Yes, I'm passing through. Yaani mke wako mwenyewe kuna siku amekutamkia mama mchungaji. Kweli Mungu amekuita? Alikataa akasema paka sasa hivi sitamani kuitwa mama mchungaji. Alikataa? Yes. Kwa sababu nyingi kuna hii ya kama mwanaume siwezi kuiongea kuna watoto lakini kuna hii ya uchumi kuna mambo yanavyoenda njoo hapa nimekuombea na nakuombea tena the name of Jesus pastor nipe mkono ule wito ulioitiwa ile namna Mungu alivyokuita yes wakati ule unafunga siku tatu yes wakati ule unafunga siku saba kavu yes. Ule uwezo Mungu alikuitia uko wapi na ule yes. Chacha receive it. Sema ni zamu yangu. Sema ni zamu yangu. Sema ni zamu yangu. Njoo, nikurudishie kichwa chako. Sina muda wa kuongea na kila mtu because of time. This woman you see here, I don't know anamkuja na nani, I don't know her. This woman you see here, ana kichwa ambacho sitia kwake. Leta mafuta. Leo nataka ukiondoka huko ndani. Iwe umewahi umechelewa, I don't care. Umerudi kuwa halisi. Father in the mighty name of Jesus. Namuondolea mwanamke huyu kichwa cha mbibi. The name of Jesus, lejea. Mleta na huyo. Aya. Aya. Sema joka. Sema joka. Uliyechukua sura ya kizazi chake. Sema toka. Kwisha. Mwambie amke. Now bado naombea. Sema kwa jina Yesu. Kila kisicho halisi kinapishana na hali halisi. Kisicho halisi kwangu toka. Yule mtu halisi ndani yangu rejea. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Pera alabida zenuska alamande yakata ina mahanda kari ada mera asapra leladia braande asapaliana jopama sikande eliva asuva mondusa kantaya maande kelade yasuva era santa alaba elaba riraba alemande yakasala ando jeriano lakasia barahandia Filani ya daramiani ya saba ya kata ya duza. Joprandi la kuska andovida mahala duza. Monda santa ada kela mande ya kata ya ba. Shepai ya talida. Rila frenda ya santa ya kada. Minda kasakalandi ya salaida. Jeli ya labira parahandi ya selekaida. Rima sakaida lalo kosa. Jopa samande ya kata. Epo radia parida mahala kaida. Jala kose prainde le kaska. Zori la bahande sakata Epeza katali la mahari ya dusa Eli santa alamande sakata Jioni ya leo katika china wa Yesu Kristo Heshima yangu inarejea Heshima yangu inarejea Afya yangu inarejea Kibari changu kinarejea Kila kilichoibiwa Kila kilichoibiwa Gereza lolote nilowekwa Shimo lolote nilowekwa Jioni ya leo inarejea Narejea, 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 narejea kwenye kila shimo nilowekwa, kwenye kila gereza nilowekwa,
kwenye makufuri nilikofungiwa usiku wa leo, narejea kwenye hali yangu, narejea kwenye walisia wangu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuweka mikono pamoja.